ninakushukuru ya kwamba nasema ni asante, nisema ya kwamba ndani ya upendo na huruma zako, asante kwa ajili ya rehema zako. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili kuabudiwa. Ni nani kama wewe Bwana? Wewe uketie katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Jehova, ninasherehekea mbele zako. Wewe unapendeza. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Ni wewe Bwana uwezaye kusema na kila kwa. Unaweza kusema na kila ili kuabudiwa. Unaweza na kuka Mungu yetu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, mimi nakutegemea. Tegemeo langu, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, mimi nakutegemea. Tegemeo langu, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu ni wewe, nakutegemea. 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 Wewe ni mwema, tunakutegemea katika kila hali. Jehova, tunakutegemea Bwana. Kanisa lako linakutegemea, washirika wanakutegemea Jehova. Tunakutegemea katika kila jambo Bwana tunayopitia. El Shaddai, tunakutegemea Bwana, ujibu maombi yetu Bwana. Tunakutegemea Bwana na baraka zako El Shaddai. Bwana wastahili, Bwana wastahili kupewa sifa, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kupewa sifa kila wakati. Maana bila wewe El Shaddai sisi hatuko Bwana, bila wewe na nguvu zako El Shaddai
ni mwema Bwana. Tusaidie kukutazamia Jehova. Asante Bwana. Tuna haja na wewe Bwana. Asante Mwokozi. Tuna mwingine Yesu. Asante kwa wewe ni mwema wewe mtakatifu Bwana. Peke yako wewe unatawala. Peke yako wewe uketie katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba wa kila kiumbe kilichopo hapa duniani. Jehova, tunanyenyekea mbele zako. Tunakuinamia Yesu, tunakuheshimu. Unaweza Bwana. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni asante kwa ajili ya huruma zako. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Tunapoendelea katika hali ya kuabudu, ningeomba ya kwamba ambao wako kule nyuma, naomba tu kwa heshima kubwa, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni shemazi na huko nyuma, hapa kuna viti vyenu, tafadhali. Alafu na wengine ambao tuko nyuma sana, tukaribie huku mbele ili watakao kuja wakae kule nyuma. Bwana asifiwe. Ili tusikuwe na wakati mgumu sana wa kufinyana ama wa kusukumana ama wa kusongesha watu. Ningeomba tu wewe ambao huko nyuma ukaribie huku mbele, ili viti ziko hapa mbele ni za wazee wa kanisa na mashemazi. Kwa hivyo kama wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemazi huko nyuma, haufai kukaa huko. Unafaa kukaa kwa hizi viti za mbele ili wale watu wengine watakao kuja kule nyuma, Bwana asifiwe, wakuwe na wakati mwepesi wa kupangika. Bwana asifiwe. Kwa sababu najua kwamba Mungu ametuandalia mambo makubwa. Mungu wetu ametuandalia mambo makuu ambayo tutakutana nayo siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Hatuwezi kusanyika mahali hapa bure. Mungu wetu ametupangia mambo mazuri. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mimi sina budi ila kurudisha mkutano kwa wazee ili tupate kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo namkaribisha mzee wa kanisa Baba Foibe ili apate kuendelea. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Julius Kuria ama Baba Modhoni. Mbarikiwe sana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenitenda mema. Naenda mbinguni kwa kuwa nimeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pasipo kupoteza ule muda mchache ambao tuko nao, tutaomba tu ili tukaweza kumpisha atakaye tuletea neno la asubuhi. Na kwa hivyo tusimame tu vile tuko na nimkaribishe mzee Baba Waboi akaweza kuomba ili akaweza kumleta mtumishi wa Mungu Pastor John. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye Baba wetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu umetubarikia Bwana, umeinua roho zetu Bwana, umekuwa pamoja nasi Bwana, hujakubali kutuachilia Mwokozi. Umefika wakati mwingine Bwana wa kusikia neno lako Bwana. Tunaweka roho zetu mbele zako Bwana ili ukaweze kuzitayarisha Mwokozi, ili tukaweze kupokea neno lako Bwana. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ni pamoja nasi. Bariki watumishi wako Bwana, wanaposimama mahali hapa Bwana, ukaweze kuwatokea, ukaweze kunena ukiwa ndani yako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mambo yote ni mikononi mwako, tukiamini ya kwamba yeye ni pamoja nasi. Tumekualika mfalme wa mbinguni, mahali hapa utuhudumie. Tunakualika mwana wa Mungu, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana wa mbinguni, akaweze kutuhudumia. Tunapotoka mahali hapa Mungu wetu, tuseme tumekutana na wewe Bwana, tuseme tumekuona Mungu wetu. Asante kwa sababu yani pamoja nasi. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Amen. Kwa hivyo tutamkaribisha mtumishi wa Mungu. Tumpigie Mungu wetu makofi kisha ndugu akaweza kuingia. Asante sana. Thank you. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Tuendelee na makofi.
Thank you. Welcome. Karibu. Amen. Amen. Praise the Lord. Kwa nini tusipigie Roho Mtakatifu makofi mazuri? Amen. Asante. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Napenda kuwasalimu mara tena siku ya leo ya ibada katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu amenisaidia, ameniokoa. Ninashukuru kwa sababu amenipa tumaini la uzima. Pia nashukuru kwa sababu ya kibali ambacho Bwana amenikabidhi siku ya leo, na ni kibali cha maana sana kusimama katika madhabahu haya kupitia uongozi na hata kupitia mtumishi wa Mungu kiongozi pamoja na wachungaji na wapendwa wote. So nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi hii. Tunatumaini tumelala vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake. Baraka zake bado ziko pamoja nasi. Naomba nisipoteze muda kwa sababu tuko na wakati mrefu, lakini kipindi hiki ni kifupi sana. At least nihakikishe nimeguza mambo mawili matatu ili upate kufahamu, tupate kuandamana pamoja. Amen. Naomba tutazame neno la Mungu na ili tuwapate kuelewa jinsi gani Roho Mtakatifu anataka kutufundisha asubuhi ya siku ya leo. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wake wa 5 mstari wa 8, 1 John good. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wake wa 5 mstari wake wa 8. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana wako watu watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni moja. Praise the name of the Lord. Amen. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho na maji na damu, na watatu hawa wapatana kwa mahali moja. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka at least tuguzie mambo ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Amen. Na maandiko yanasema ya kwamba hawa ni watatu, kumaanisha tuko na Mungu, tuko na Yesu, na pia tuko na Roho Mtakatifu. Si kwamba wao ni miungu tatu, bali katika ule utatu wao ni moja. Ndiposa tuko na Mungu, tuko na Yesu Kristo, tuko na Roho Mtakatifu. Na ndiposa kuna mafundisho mengine wao nasema ni kama tumeanguka ama ni kama tunaabudu miungu kwa sababu tuko na miungu mitatu. Hapana, kwa sababu katika ule utatu maandiko inasema kuna wao washuhudiao wakiwa mbinguni, na wao igawa ni watatu wakitajwa, maandiko inasema wao ni moja. Tuko na Roho Mtakatifu, na tuko na majira ya Yesu, na tuko na majira ya Mungu. Katika nyakati za kale Roho Mtakatifu maandiko inasema alikuwa akining'inia juu ya maji. Kwa hivyo tulikuwa na majira ya Mungu katika ulimwengu mzima na katika mbingu nzima, na tukaona majira ya Mungu akifanya kazi katika uumbaji na katika agano la kale. Tunaona maandiko inanena juu ya Mungu anapofanya uumbaji, anapofanya mambo, anapotekeleza mambo. Sikusema kwamba
Roho hakuweko, sikusema kwamba Yesu hakuweko, bali alikuwepo. Lakini tunamuona Mungu anadhihirika kuonekana na kutambulikana katika kazi yake. Praise the name of the Lord. Amen. Na tunapomuona Roho Mtakatifu katika nyakati za mitume na katika nyakati za kanisa, bado alikuwepo. Kwa hivyo tunaona majira ya Mungu anapofanya kazi, Roho alikuwa amening'inia juu ya maji. Na maandiko yanasema kwamba katika Agano la Kale Roho Mtakatifu hangekuwa juu ya watu wote. Alikuwa anafanya kazi katika ofisi tofauti. Kwa mfano, katika nyakati za kale na katika Agano la Kale alikuwa akifanya katika ofisi ya kikuhani, katika ofisi ya kinabii, katika ofisi ya kifalme. Hakuwa nafaa kwa watu wote ama kufanya kazi kwa watu wote. Lakini katika nabii anayetabiri nyakati zile, Roho Mtakatifu anamjia, anatabiri. Katika kikuhani Roho Mtakatifu anaingia, anahudumu. Katika ofisi ya kifalme Roho Mtakatifu anaingia na anatawala. Lakini nashukuru Mungu, maana kipindi kile kikaenda hivyo, na tunamwona Yesu Kristo anapozaliwa na akishazaliwa na kubatizwa, Roho Mtakatifu anashuka juu yake kwa ishara ya jiwa, na anaposhuka anateuliwa na Roho Mtakatifu, ananena, msikilizeni huyu kwa sababu ndiye nayempenda. Praise the name of the Lord. Na Yesu akawa katika ulimwengu, akatembea na mitume, akaishi na mitume. Na Yesu Kristo alikuwa akihisi kama wengine, akachoka kama wengine, akalala kama wengine. Kipindi cha Yesu akakaa ulimwenguni. Glory be to God. Amen. Na alipokaa katika ulimwengu na akatembea katika ulimwengu na akaishi katika ulimwengu, na kwa sababu ya shida akahisi shida, akahisi mateso, akadhurumiwa na akatemewa mate, akafanywa yote, ili kwa sababu alikuwa 100% Mungu, alikuwa 100% mwanadamu, na kwa sababu alishinda ili nasi tuwe washindi. Glory be to God. Amen. Sababu ya Yesu kuteseka ili hata nasi tutakapopitia mahali pale, tutakapoteswa, atatuambia shideni, hata mimi nilishinda. Amen. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati alipokaa kipindi chake katika ulimwengu akakaa, lakini muda ukawadia, na maandiko yanasema ya kwamba inanifaa mimi niende, maana nisipoenda huyu Roho Mtakatifu hatakuja juu yenu. Ilimfaa aende, ilimfaa ashughulikiwe na kwenda mahali pake. Si kusema kwamba Yesu hayumo, lakini katika ofisi ya Roho Mtakatifu ndio iko na kanisa hadi siku ya kunyakuliwa. Amen. Glory be to God. Amen. Na ndiposa sasa alipoenda, maandiko yanasema, akasema, sitawaacha kama yatima, bali nitawatumia msaidizi atakayekaa nanyi hata milele. Ni mimi nimeenda, lakini sitawaacha hivyo. Haleluya. Hatukuachwa kama yatima, hatukuachwa kama watu ambao hawana wazazi, hatukuachwa kama watu ambao hawajielewi. Tuliachiwa msaidizi, who is our helper. He is Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu sio kitu fulani. Maandiko yanasema hii. Kwa hivyo yeye ana tabia, ana hisia za kibinadamu. Aweza kasirika, aweza furahia, aweza akacheka, aweza toshereka mahali, aweza sikia vizuri akiwa mahali. Ndiposa tunamuita yeye ni kama mwanadamu. Kwa hivyo tunapofungulia na afurahie, aweza ingia ndani yako. Glory be to God. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tuliyeachiwa na Yesu na tuliyeachiliwa, na hivi ni kusema Roho Mtakatifu si kutafuta tunatafuta.
Man, bia neighbor si kutafuta, ameachiliwa tayari. Haleluya. Na alipoachiliwa sasa, hapa hakuna kitu kingine, ni kumpokea. Oh, haleluya, ni kumpokea. Glory be to God. Kwa hivyo tuko na utatu, na katika huu utatu uelewe, katika dini ya Full Gospel tunaamini utatu. Hiyo ndio imani yetu. Tunaamini utatu. Na hata mtu wa Catholic akija hapa lazima tumuulize, sisi tunaamini ubatizo wa maji mengi, tunaamini wokovu, na tunaamini kubatizwa na kujazwa kwa Roho Mtakatifu, tunaamini kunena kwa lugha mpya. Haleluya. Kwa hivyo dini yetu sio dini kama zile zingine, inaamini kujazwa, inaamini mambo ya kiroho. Na mimi kuna jambo pia nasema, hakuna haja ya mtu ajiita wa kiroho na hajazama katika kiroho. Hiyo tutazungumzia. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu fulani, bali yeye ni Mungu. Sio nguvu fulani, sio kitu fulani. Kuna watu wanatoa fituko, anafanya fituko, ni nguvu fulani. Hata tumeona kwingine, mtu unaona mateke inarushwa, anaanguka tu. Yaani fituko ziko katika ulimwengu. Sure. Fituko nyingi. Roho Mtakatifu si kusema ni nguvu fulani, lakini yeye anapokuja, yeye ni Mungu. Ndani yake, hata kama yeye ni Mungu, ana zile nguvu zilizo ndani yake. Glory be to God. Kuna mambo mawili ambapo tunaweza kuya separate. Kuna roho ya Kristo tuliyoipokea tulipookoka. Sema mtu akiokoka, kuna tofauti ya salvation na baptism of the Holy Spirit. Two things that are different. In the book of Romans chapter 8, Romans ama Warumi mlango wake wa 8 mstari wa 16, verse 16, the Bible says Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe ni shahidi. Hii ni baada ya kuokoka, tulipomkubali Yesu Kristo, tukajazwa na roho ya kuwa wana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anadhibitisha, kwa sababu ya kuokoka sisi tumeitwa wana wa Kristo. Hii ni wote kwamba tumeokolewa, tumeoshwa kwa damu, tumesafishwa, tumefanywa kiumbe kipya. Wote tumeokoka. Kuna tofauti ya kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Na Roho Mtakatifu si kusema kwamba ukiokoka umejazwa Roho Mtakatifu, umepokea roho ya Kristo. Na si kwamba huwezi kwenda mbinguni, bado tarumbeta ikilia utaenda. Lakini katika ulimwengu huu, majira tunayoishi ni majira ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tuko na roho ya wana, tunashuhudia sisi ni tumezaliwa mara ya pili, tuko na roho ya Kristo inaonena mambo mazuri. Niguse mambo mawili ambayo Roho Mtakatifu hutufanyia baada ya kumpokea. Jambo la kwanza, he connect us with God. Amen. Kumaanisha anatuunganisha na Mungu. Wacha nikuelezee. Wewe hujawahi fika mbinguni, hata huielewi vizuri. Mbinguni tuenda kwa imani. Amen. Na ni katika ile imani tutafika mbinguni. Amen. Lakini yule ambaye amekuwa mbinguni kwa muda mrefu, shetani alikuweko. Anaelewa uzuri na uwema na utukufu na mambo mema ambayo yako mbinguni. Anakuelewa. Anakujua vizuri huko.
Na ndiposa hata Ayubu alipoenda kustakiwa, shetani haombi ruhusa, anaenda huko, anajua ofisi za huko, alikuweko. Praise the name of the Lord. Anajua ameshawahi fika huko, sisi hatujawahi fika. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mmoja ambaye anatuunganisha na huko. Kusema ni vigumu sahi kumpata PA ama kumpata Rais Ruto, lakini ukiona Gachagua, it is possible to see Ruto. Praise the name of the Lord. Ukimpata PA wa president, it is very easier kumuona rais wa Kenya. Sasa sisi tukimpata Roho Mtakatifu direct, tunafahamu mbingu, tunafahamu Baba, tunaelewa sehemu yetu, tunaelewa utukufu wetu, tunaelewa kile Mungu ametuwekea. Maana ajuaye siri za mbinguni ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Hatujawahi fika huko, lakini aliye ndani yetu, yeye anakaa huko na bado wako ndani yetu. Yeye anatawala huko na ndiye tunawasiliana na yeye. Aidha tuko mahali wapi, aidha tumesongwa, aidha tuko chini, Roho Mtakatifu anaelewa mbinguni vile kulivyo. Na nikwambie hapa, Roho Mtakatifu haangalii uso. Kama ni uso, wengine hawangempokea, maana hata nyuso zao hazikai vizuri. Roho Mtakatifu hatazami kwenu, maana pengine umaskini wenu haungekubalia Roho Mtakatifu aingie. Hatazami hapo. Glory be to God. Hebu guza neighbor mwambie hatazami hapo. Jamani, kama ni pesa hatugefikia kiwango cha kupokea Roho Mtakatifu. Kama ni mavazi bado tungekuwa nyuma tu, hatungempokea. Lakini kuna siku wakati Samueli alienda kumtafuta mfalme katika nyumba ya Yese, na maandiko yanasema binadamu wakapita mbele yake, Shama wakapita mbele yake, hata wengine wakapitishwa mbele yake. Kuna neno Mungu alinena kwake Samueli ya kwamba mimi sitazami uso, natazama moyo. Roho Mtakatifu hatazami uso, hatazami masomo, hatazami vile ulivyo, atazama moyo. Haleluya. Inua mkono wako, sema Bwana, tengeneza moyo wangu. Anatazama moyo. Kama kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hutazama zaidi ni moyo. Na kabla aingie ndani, ndiposa anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika moyo lazima kuwe mtu aliye mtakatifu. Haijalishi vile Daudi alivyoenda kufanya na getheri yake na bagi yake na tabia yake ya malisho na mikuki yake na mawe yake. Alikuwa katika staili ya biashara yake na malisho ya kondoo za baba yake. Biashara unayofanya kuuza madisi, wewe endelea tu, lakini bora uwe na usafi, mafuta na Roho Mtakatifu bado atakufikia katika kazi, katika huduma. Hata kama ni kuosha kanisa na umesaulika na watu, hata kama ni kupalilia kanisa na bado uko mbali na watu, mafuta ya ujazo wa Roho Mtakatifu inakuona kwa umbali mahali huko. Hey, glory be to God. Si kwa uwezo, si kwa unyusho, si kwa nguvu, bali Roho Mtakatifu ni kwa moyo. Amen. Amen. He connects. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Juzi nilienda kwa MP wa kwetu, nilikuwa na mhitaji na kwa sababu si kumpigia simu, lakini pia wake alijua ninaenda, na nilipofika hapo karibu pia akanipigia, hey pastor uko wapi? Bado niko area. Wakati MP alipotoka akiteremka kwa stairs akaniona, hey pastor, hey kuja. Hata wengine alikuwa kwa line
Hiyo ni favor. Nikapita tu. Kwanza tuende kwa ofisi tusuluhishe mambo tulikuwa tunaongea. Sasa nikajua hapa hata nyinyi mkiwa na vitabu kubwa haijarishi. Praise the name of the Lord. Sikuwa na gari lakini haijarishi. Lakini nimeitwa na MP. Glory be to God. Unajua hata ukienda mahali mafuta hunena. Na mtu wa kiroho hafai kuongea sana, mafuta inaweza kureact. Glory be to God. Mimi ninatamani siku ya leo. Amen. Sio kujazwa tu, hata kulewa. Glory be to God. Ubatizo. Jambo la kwanza anatuunganisha na He connects us. Glory be to God. Tunaposoma Biblia kuna mambo kama 5 ama 6 ama zaidi ambayo Roho Mtakatifu hufanya. Jambo la kwanza katika Efeso 4 mstari wa 30, yeye anatuweka himizo, anatuhimiza. Glory be to God. Anatuhimiza. Kuna himizo ya Roho Mtakatifu inaonenwa na Paulo. Na ndiposa hata wakati mwingine unasikia Roho Mtakatifu akikuhimiza, amuka saa fulani uombe. Anakuhimiza, hebu ombea dada fulani. Na pengine dada fulani yako kwa shida, lakini kuna himizo, kuna msukumo. Nasikia sina amani, kuna msukumo. Amen. Hata wakati mwingine unasikia ni kama tide unataka kukula. Unasikia, unajua sasa sauti, kuna wengine wanakataaga sauti ya Roho Mtakatifu iongee. Maana wakati inakufinyiria na unafinyiria yeye. Amen. Maana pengine hata kuna fungu na unaona hii ni ya pesa mingi. Na sasa shida ni kwamba haitoshe vile unataka. Roho Mtakatifu anakuambia kuna sauti ya kwanza inakuja nakwambia fungu la 10. Na lazima iongee. Kitabu ukule lazima awe amenena karibu mara 2-3. Anakuambia sasa kwa sababu akinena nayo unaweka wimbo juu. Haleluya, haleluya. Sasa unajua nikupotea ile sauti. Hutaki iongee. Mara sasa ukiwa soba anakuambia fungu la 10. Glory be to God. Na kuna wengine wanahimizwa, nasikia bado sasa itafika lini nipeleke fungu la 10. Kuna watu walio na msukumo, anasikia kuna suti niko hapa nasukumiwa kupea mtu fulani, niko na msukumo wa kumpa mtu hii katika jina la Yesu. Amen. Sijui kama ushawahi kuwa na pesa fulani ama na nguo fulani, unasikia baka haikupi amani, unasikia kumpa mtu fulani. Wakati wameshajikuta kama hapo, niko na kitu, hiyo ni msukumo ya Roho Mtakatifu. Na utapata amani wakati utakapoipeleka. Glory be to God. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni bishop mkubwa sana, Mungu alimnenea akamwambia, na alikuwa ameomba kwa muda mrefu Mungu ambariki na suti. Aliishi sana miaka mingi bila kuwa na suti. Lakini sasa hata watu wa kanisa walimzoea na kuvaa ile sweta. Na hata hawakuwa msalimia vizuri, hata kwa sababu alikuwa na karibu na mchungaji. Sasa alikuwa na watu wanasalimia mchungaji, lakini huyu ni by the way. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akamjalia neema, mtu mmoja akamkumbuka na suti, akaletewa suti. Nakwambia alivaa na kaenda nayo kwa kanisa. Wacha anene kwa lugha na kuomba na kushukuru Mungu kwa sababu ya kupata nini? Suti. Na akainua jina la Bwana, maana alikuwa bado amefuga ili apate suti. Maana naonaga watu wakivaa suti. Haleluya. Hata nimekumbuka hata ndugu yangu, kuna watu walikuwa nasema kwa sababu tulikuwa pamoja. Mtu mmoja kafiri alisema mtu akiokoka kwa full gospel huwa ananunuliwa suti. Unajua sasa ni vile wanaona mtu akiokoka na pawa nini? Mambo imebadilika. Lakini sijui kama shaiokoka, lakini walikuta wakaona kwamba hakuna mtu ananunulia watu suti. Sasa yule mtumishi wa Mungu makosa iliingia. Alivaa sade ya kwanza. Na watu sasa hata wanasema fulani very smart.
neno ambalo hajawahi sikia. Hey, very smart. Sasa Monday ikafika, Mungu akamwambia pelekea ndugu fulani. Ambia neighbor makosa. Wow. Sasa unaliga na dio Sunday best, na unajua zamani zile kupata suti mtu alikuwa anavaa December. Sasa yule ambaye alikuwa anapelekewa ni mtu kisirani. Na alipoenda kwa factory, kwa sababu alikuwa ameajiriwa kwa factory, na yeye kwa sababu alikuwa na shida na kutumia pesa zake vibaya, bado alikuwa anatamani suti, lakini alikuwa very rude. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ingawa hakuwa pastor, alipoenda na alikuwa anasukumiwa pelekea hiyo suti, akaweka kwa karatasi, akapeleka suti yake na akaingia kwa ofisi. Wacha mtu wa kisirani kuona nani ameleta suti, kwa sababu yeye alikuwa anazoea kuhubiri. Sasa wewe hujui masaa ya kuhubiri, wewe enda, usi wakati wa mahubiri. Sasa tunaona watu wa kisirani na ambao wanafukuza watu ambao hanaga suti. Rudi hapana, niko busy. Sasa kile kilisaidia, na unajua msukumo ni mzuri. Na watu ambao hawana msukumo na watu ambao ni wabaya wangechukulia advantage. Bwana nilipeleka, lakini yeye aliongea vibaya, nikarudisha. Haijalishi kama aliongea vibaya, kama Mungu amekwambia peleka. Yes. Hello? Yes. Haijalishi kama pesa italetwa kwa kanisa ikuliwe, wewe leta. Haijalishi kama yule tunasaidia hapa ni mgonjwa na ni adui, wewe leta. Ni msukumo. Praise the name of the Lord. Sasa aliongea akasema, nikubalie tu dakika moja. Kuna kitu Mungu ameniambia nikuletee. Okay. Amekutumaje? Sasa akatulia pole. Ameniambia nikuletee hii suti. Huyo naye Mungu sasa akaanza kusema asante Mungu, na unajua ni mtu wa kisirani. Sasa alianza kushukuru Mungu, asante umenibariki na suti. Sasa kwa sababu hata kama alisema ako busy, alienda kutembeza huyu, nafanya kwa ofisi hii, huku kwetu kuna kaaga hivi, huku kuna kaa hivi. Ni msukumo. Roho Mtakatifu hutupatia msukumo. Praise the name of the Lord. Msukumo wa kutiana moyo, msukumo wa maombi, msukumo wa kusaidiana, msukumo wa kusimama na kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, yeye hutufariji. Hey. Glory be to God. Naweza kosa watu wa kunifariji. Jamii ya kosa kunifariji. Kanisa laweza kosa kunifariji. Roho Mtakatifu, he is more closer than a bishop, than a pastor, than everybody else. Roho Mtakatifu ni wa karibu sana. Hey. Sijui kama unaelewa hii. Hii inamaanisha sasa mimi niko Kisii, kanisa liko Nyandarua, mke wangu wako Nyandarua, lakini yule niliye naye ni Roho Mtakatifu. Maana familia saa hii siwezi saidia, kanisa saa hii siwezi saidia, saa hii simu yangu ni mteja siwezi chukua, lakini mtu wa Nyandarua na mshirika aliye wa karibu saa hii ni Roho Mtakatifu. Glory be to God. Na usiwahi saa zote kila wakati kutembea na watu tu, bali tamani, maana tutafika hapo tamani. Wacha nisiongee sasa. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Yeye huhimiza, anafariji, anatutia moyo. Na ndiposa hata ukitazama ndovu iko na watoto wake, na wakati ikiwa safarini huwa inasukuma mtoto wake polepole, twende. Let us move on. Shida ikiwa mingi, move on. Matatizo yakiwa mingi, move on. I am together with you, move on. I am your mother, move on. I am back. Kama kuna mtu ambaye anatusukuma mbele, na hata tukiwa kwa mlima, Roho Mtakatifu anatuweka duga. Roho Mtakatifu anatuendelesha tu. Sijui kama ushaiona lori zikiwa na makaga, inaenda kwa mlima, inawekwa duga, soga twende, inawekwa duga. Roho Mtakatifu ni more than duga, kwa sababu yeye anatushika mkono, anatembea nasi polepole, mpaka tumalize
vita mpaka tumalize mwendo, si kwa uwezo wa mwanadamu. Zekaria akasema si kwa uwezo, sio kwa nguvu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, asema Bwana. Lazima tukubali kupokea Roho Mtakatifu. Yeye hutufariji hata wengine wakituua moyo. Roho Mtakatifu ni fariji. Anatufariji. Jambo lingine Roho Mtakatifu hufanya, yeye hunena. Ndiposa akasema katika kitabu cha Mitume 13 verse 2, nitegeeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya kazi njema. Roho Mtakatifu hunena. Haleluya. Tunatamani kanisa la kiroho, hata vipawa vya kiunabii vifufuke kwa kanisa. Roho Mtakatifu anatunenea, anatueleza tuko wapi, anataka tuelekee pande gani, akitaka tufunge, akitueleza wadui wako njiani. Roho Mtakatifu ananena, na tunaomba siku ya leo katika Roko Chachi hii na Wakristo wa Mungu vipawa vya kiunabii, ili sikia sauti ya Bwana. Bwana asimtipue, Bwana asifufue kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu hunena. Ananena. Sijui kama umeshaifika mwisho. Roho Mtakatifu anakwambia usiogope, niko pamoja na. Mtu anasikia ni kama amewekwa petroli mpya. Amen. Another thing, yeye hutufundisha. John 14:26. Anatufundisha. 14:26. Maandiko yanasema naye Roho wa kweli atakapokuja juu yenu atawafundisha. Amen. Wacha nikueleze, hakuna mafundisho. Tumpigie Reverend wetu makofi anapoingia. Karibu sana. Karibu sana. Praise the name of the Lord. Amen. Muko tu? Anafanya nini? Be taught by the Holy Spirit. Amen. Kuna unajua hata hii topic ninapofundisha, ninapokunenea, kuna wengine Roho Mtakatifu anaendelea kuwapanua zaidi. Amen. Anawapanua, anaambia, anakubushwa, anaambiwa maneno. Roho Mtakatifu mafundisho yake ni mazuri sana. Sasa kile watu wamekataa ni kufundishwa na Roho Mtakatifu. Karibu sana man of God. In Jesus name. Unajua lazima uheshimu mafuta. Muko tu? Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Huwa nasema hivi, mafuta unayoheshimu nayo itakuheshimu. Amen. Muko tu? Muko. Mafuta unayoheshimu itakuheshimu. Haijalishi hata unajua hata Pastor Ng'ango, sababu nafikiria ni sisi wawili hatuna nyama sana. Lakini yule anakuja polepole. Haijalishi kama niko na kilo moja ya nyama, lakini uzuri wangu niko na mafuta. Glory be to God. Hata muwe na magari, muwe na nini, maandiko inasema tunatajirisha watu wengi. Mafuta inaweza kukutajirisha. Glory be to God. Kubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. I think it is over. God bless you. Karibu baba. Thank you. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Asante. Mungu akubariki. Tunapenda wageni. Tuwapigieni makofi jameni. Kuria gutadhiagwo no kwa rogi. Ona rogi ni matoraga megwataniro. Niseme nimezuiwa kidogo tu na jambo moja, lakini niko pamoja na nyinyi. Bwana pewe sifa. Mambo hayatatuzuia tuingie katika nyumba ya Mungu. Yatokee yale yatakayotokea, kazi ya Mungu itaendelea. Bwana pewe sifa. Niseme Mungu akubariki sana, maana nimepata
Mimi nimeguzia habari ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo kanisa lake Mungu tuwastahili tuweze kuelewa na kufahamu. Kanisa liko chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo Paulo anasema mtakapoongozwa na Roho mtayatimiza mapenzi yake yeye aliyewaita. Bwana pewe sifa. Sitaki kurudisha mkutano nyuma. Niseme wachungaji wetu wageni, Mungu awabariki. Karibuni sana katika jina la Yesu. Na program nani anakaribishwa aendelee na ibada? Si ni mzee wa kanisa? Yeah. Oh. Mungu akubariki sana. Karibu ndugu. Amen. Tumpigie our Reverend makofi mazuri katika jina la Yesu. Asante sana Reverend. May God bless you. Tuwapigie pia wageni wetu makofi mazuri. Tunawapenda sana sana sana. Tunawapenda sana. Hawa wageni tumekuwa nao hapa leo ni siku ya 3. Wamekuwa wa baraka sana. May God bless you. Amen. Amen. Ni wakati mzuri. Tunashukuru Mungu. Tunataka tuombe kwa sababu ya jinsi neno limeendelea hapa. Kwa hivyo nitamkaribisha mzee wetu mmoja tu, Baba Budhi, aweze kuomba, tusaidie na maiki nyingine ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Amen. Naona wote tusimame juu, wote tuweze kusimama juu. Baba Mungu wetu, asubuhi hii ya leo tuwasikia kunyenyekea mbele zako. Tuinua jina lako Mungu, tunasema ni asante. Baba wetu, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Mungu wetu, upendo wako kwetu ni mwingi. Asubuhi ya leo tumesikia sauti yako kinena ndani yetu. Tunakushukuru na tunakuinua. Asante kwa ajili ya huyo mtumishi ambaye amemtumia, sababu hawa ni wageni Baba umetuletea. Tuko na shukrani Mungu wetu wa mbinguni, sababu hata wageni wamekuwa baraka kwetu. Kupitia kwao umetubariki, na hata siku hii ya leo tunaamini Mungu wetu utatubariki. Roho Mtakatifu akazidi kutawala, Roho Mtakatifu akazidi kunena. Ni kwa sababu hayo ndiyo yanapendeza Baba wetu. Tuinua jina lako, tunasema Baba wetu ni asante. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wetu tumeweza kuonekana katika nyumba yako. Tunajua jambo hili si la kawaida, na ndipo tusikie kunyenyekea, ndipo tusikie kusema Baba ni asante. Tulibariki jina lako, tunasema Baba wetu ni asante. Tunasema Mungu kama mwenyekiti hata mkutano wa siku hii ya leo, tunakukaribisha Mungu wetu. Roho wako akafanya kazi, akainua watu wako Baba wetu wa mbinguni. Hivyo tumekukaribisha Mungu wetu, ukawe pamoja na sisi kutoka mwanzo na mwisho na hata katikati. Jehova, tunakuhitaji. Kiongoza mkutano leo, tuombariki mbele zako na tuongoze Baba wetu, zidi kumuonekania Mungu wetu. Roho Mtakatifu katende ndani yake, sababu wetu ndio Mungu. Tukabidhi mambo yote mikononi Baba wetu wa mbinguni. Tunasema ni asante, tunasema pokea sifa, pokea hata na shukrani. Ni katika jina la Yesu Jehova Mungu tuomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tusiketi. Tunataka tukaribishe wa ibada ama praise and worship. Tunataka tuabudu, tuambie Bwana tusaidie kwa sababu ya ujazo wake. Tungependa sana kujazwa praise and worship kwa dakika moja, mngekuwa mmefika ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Tunaanza ibada yetu. Kumbuka tuko live, tuko mpaka India. Tunaonekana India saa hii. Uko India, jipigie makofi. Geveji uko US saa hii, unaonekana huko. Salimia watu wa US vizuri. Salimia watu wa US Paris. Hallelujah. Yes, waambie wanasema good morning. US wanaongea Kizungu. Waambie ni good morning. Wako huko wanatuona vizuri. Tunashukuru kwa sababu tunaendelea vizuri. Nataka tunataka tuanze na worship katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Wasahili Bwana, wasahili
sasa ni wastahili Bwana, kufa msalabani Watafanya upya
wale wote wamngojao watafanya upya nguvu zao maishani. Wale wote wamngojao Bwana watafanya upya nguvu zao maishani. Watakatifu walinzi wangojavyo nafsi yetu za kutamani, nafsi yangu ya kungoja tutafanywa upya tukimngoja Bwana. Tutatiwa nguvu. Ambia Bwana kufanya upya. Ambia Bwana tengeneze moyo wako. Ambia Bwana tengeneze moyo wako siku ya leo. Ambia tu Bwana Yesu kufanya upya katika moyo huu. Hallelujah.
hiyo hali ya maombi, nataka tuombe kwa sababu ya ibada ya leo. Omba kwa sababu ya nguvu zozote zinaweza kuwa kinyume na ibada ya siku ya leo. Nguvu zozote zile zaweza kuwa kinyume na ibada hii. Nguvu zozote zaweza kuwa kinyume na neno la siku ya leo. Kuja kinyume nazo katika jina la Yesu. Kuja kinyume na nguvu zote za giza. Kuja kinyume na nguvu zote in the mighty name of Jesus. Kuna Mungu anatusaidia. Kuna Mungu analeta uwezo wa msaada. Kuja nguvu zote in the mighty name of Jesus. Nguvu zote zaweza kuwa zimetumwa. Nguvu zote za wachawi. Nguvu zote za waganga zilizoko kinyume na ibada hii. Kuja kinyume na jina la Yesu. Na ibada hii sasa nasimama nazo katika jina la Yesu. Mamlaka yote ya giza, wachawi na waganga walio kinyume na ibada ya siku ya leo, sasa tunawakamata in the mighty name of Jesus. Tunasema nguvu zote za giza zilizoko kinyume na ibada ya leo, zilizoko kinyume na mamlaka, uwezo wote wa shetani ulio kinyume na ibada katika jina la Yesu, tunakuja kinyume naye in the mighty name of Jesus. Tunakuja kinyume katika jina la Yesu. Tunasema ibada hii itakuwa ya baraka. Tunaitangazia ibada hii itakuwa yenye nguvu. Tunatangaza ibada hii tutamuona Bwana katika jina la Yesu. Tunakuja kinyume sasa na nguvu zote za giza, kuja kinyume na nguvu zote za wachawi, nguvu zote za waganga in the mighty name of Jesus. Tunasema ibada hii itatawaliwa na Bwana. Tunaangusha kila ufalme, tunaangusha kila ufalme wa giza, kila ufalme wa devil worshippers, kila ufalme wa Illuminati, ufalme wote wa giza tunauangusha, tunauleta chini katika jina la Yesu. Oh my God, we thank you. My God, we bless you. My Father, we worship you, God. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Asante Yesu. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Oh my God. Oh Jehovah Shammah, we worship you. We give you praise, oh Jesus. We honor your name, oh Lord. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wacha tushukuru Bwana. Inua mikono yako juu, tushukuru Bwana Yesu. Tushukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana anaweza. Mwambie Bwana hakuna kama yeye. Mwambie Jehova. Oh, let us worship God. Let us worship Jesus Christ. Mwambie Bwana anastahili. Mwambie Bwana hakuna kama yeye. Mwambie Bwana anaweza. Oh my God. Mwambie Bwana anaiweza yote. Mwambie Bwana hakuna kama yeye. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Oh, we thank you Lord. We glorify you Lord. Tunashukuru Bwana. Oh Bwana. Bwana tunakupa utukufu. Tunasema hakuna kama wewe. Tunasema hakuna kama wewe Bwana. We worship you. We give you glory. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Wacha tushangilie Bwana, tukisema asante. Wacha tushangilie Bwana Yesu. Wacha tushangilie Bwana Yesu. Tuseme hakuna kama yeye. Shangilia Bwana. Mwambie Bwana hakuna kama yeye. Mwambie anaweza. Shukuru Bwana. We thank you Jesus. Amekufikisha katika hiyo kiwango. Shukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana ni asante. We thank you Jesus. We bless you. We worship you King of Kings. You are so mighty God. We thank you Lord. Oh hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapoendelea kupraise Bwana, weka wimbo wa
Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Msalimie mwenzako, mwambie karibu sana kwa ibada ya Jumapili. Mwambie karibu sana, mwambie karibu sana. Tunapenda ku praise Bwana Yesu kwa nyimbo mbili pekee. Yes. Haleluya, wapi shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu. Haleluya. Mtolee tu Mungu ibada ya sifa na shukrani kwa sababu anastahili. Kwa mikono yako, kwa kinywa chako, mpe tu Mungu ibada ya shukrani. Kwa makofi tumshangilie huyu Yesu. Pokea sifa Mungu wewe. Pokea sifa Mungu wewe. Pokea sifa Mungu wewe. Pokea sifa Mungu wewe. Haleluya. Asante Bwana.
Yesu. Moja, mbili, tatu. Twende kila mtu. Salimia mwenzako, mwambie, muulize kama amesikia namna gani. Muulize tu amesikia namna gani. Unaweza muuliza amesikia namna gani. Yes. Muulize pia ameona namna gani. Hallelujah. God is good all the time. Good. Thank you. Karibuni sana our viewers. Hapa ni Full Gospel Kenya, tukiwa hapa mjini Kisii, LCA ya Jogoo. Karibuni sana, tuendelee pamoja. Tuko katika main service ama ibada ya saa 4 na tuendelea pamoja. Mungu awabariki sana mnapotutazama pale. Karibuni sana. Tuambie karibu wenye wanatuocha ama wanatazama pale kwa runinga, mkuu kwa redio, karibuni sana. Tuendelee pamoja katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa wakati huu ama kwa muda huu, ningependa kuwatambua wageni wetu. Kama uko pale na wewe ni mgeni, unaweza nyanyua mkono wako juu. Wewe ni mgeni.
Haleluya. Tunapenda wageni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Hebu msimame pale, wageni wako wasimame. Nikipata mic, tupata mic moja. Yes. Jina tu peke yake ni jina, na kama umeokoka, alafu tunaendelea katika jina la Yesu. Alafu tutapreserve makofi, tutawapigia baadaye wote pamoja. Tutapreserve, yani tutaweka kidogo, alafu tutawapigia wakiwa pamoja. Jina tu, na kama umeokoka na kwa hiyo umetoka. Hako haraka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina langu ni Enoch Mogaka Gichana, natoka sehemu za Keroka. Nimekuwa nikishiriki kanisa la KAG. Pastor, nimekuona hapo. Tulikuwa I know your sons and daughters, so tumekuwa pamoja. Mungu awabariki. Yes, asante sana. Naona bado hatujaelewana. Tutapreserve makofi, tupige baada. Utasikia bado mwingine amepiga huyo akimaliza. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ninaitwa Grace Ngoiri, na mimi sio mgeni sana, manake nimelelewa hapa kama Sunday school, kisha nikaenda youth, and I thank God for this day. Nimefika mahali hapa. Mimi ni mtoto wa Mama Chege. Mbarikiwe sana. Amen. Karibu sana. Si umesikia tu, nimekuambia watu bado hajaelewa mpaka saa hii. Hata tukienda wengine bado utasikia namna hiyo. Hiyo ndio watu washikagi maneno, wachungaji. Kwa hivyo hata ile umehubiri leo, kuna wenye wakushika. Inakuwa namna hiyo. Ni jina na pale umetoka, alafu baadaye tutaongea. Bwana asifiwe. Amen. Msalimu wote kanisa, mjambo. Bwana asifiwe. Huyo ni Baba Samimu Israeli. Nimekuja katika mwaliko wa Roho Mtakatifu, tuko pamoja nanyi, na nimefurahia kuwa katika boma hili la Baba. Yes. Mji mkuu. Yes. Bwana asifiwe. Karibu sana. Karibu sana. Umenibariki wakati ulikuwa naruka kama Maasai, isipokuwa ni macho nilikuwa nasikia nije hapo nikusaidie, lakini daktari amesema poa, pole pole. Bwana mbariki. Amen. Mchungaji wangu ndio huyo, salute you sir. Amen. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Asante, asante. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Simeona wanashikaka mara ya tatu. Mara ya tatu. Simeona mara ya tatu sasa wajapiga. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Tusamiane hewani kwa ajili ya Bwana. Kwa majina ni Karanja Meshak. Mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji, lakini nimeona tu nisimame kwa ajili ya muda. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru mara nyingine kwa kuwa katika madhabahu haya. Ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Niko pale Kakamega, nilipatiwa salamu kutoka Kakamega Town LCA. Niko chini ya mchungaji the regional overseer Albert Odinga. Kwa hivyo nilipatiwa salamu, mzipokee. Labda kuanzia kesho naweza rudi. Kwa hivyo mkinipa salamu mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Karibu sana. Mimi ni mtoto wa mama na baba Rogoro. Hao ni wazazi wangu. Nawapenda sana. Mbarikiwe sana. Karibu sana Mr. Karanja. Unasikia bado sasa wamewacha sasa wanashika alafu wanawacha kushika. Nataka pia wachungaji mkue kini hapo sana. Yaani tunaweza shika mambo yenye umehubiri kwa siku mara ya kwanza na ya tatu, alafu tena tunasahau. Hiyo sasa ndio inakuanga kusahau. Tunaendelea vizuri. Hii ni pia ni ujumbe inaendelea. Bwana Yesu. Jina na kwenye umetoka. Yes. I'm Jacob Otieno Char from Bondo. I have been attending our service here at KNP Upper, but we have not yet resumed with our services. So I said that it is good for me to be here because the word says that from the days of John the Baptist, the kingdom of God has been suffered violence, and the violent people will take it by force. So yes. I cannot take it by force when I remain in the house. So that is the reason why I am here today with you. May you be blessed. It is by force. Welcome, welcome, welcome. Okay, praise God. Amen. Hallelujah once more. Okay, my name is Bwana Benjamin Alistair from Siaya County, Rarieda Sub-County. Here, I was a student, but right now I'm outside. So, I'm a born-again Christian. May God bless you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na sio watoto wanapiga. Ujue hivyo. Nimeangalia mpaka nikaona.
Kwa majina ni Dickson Wambura. Yes. Mimi si mgeni katika maeneo haya, lakini pia ni mgeni katika nyumba hii kwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mwanafunzi katika KNP, nashiriki kanisa la Deliverance Kitenga under Pastor Vitaly Sahuta. Kwa leo nikaona tuwe pamoja, niwatembelee, tushiriki katika meza ya Bwana pamoja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mbarikiwe. Amen. Karibu sana. Sasa tuwapigie makofi vizuri wote katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana wageni wetu. May God bless you. Nitaenda kwa haraka sana kwa sababu muda wangu unasema ya kwamba niko na dakika chache sana. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka. Nitaita branches na Itale walisema wasishikanishwe na mavaracho. Ndio walisema. Hata leo bado ni hivyo. Leo washikane. Leo mguiwe pamoja. Sawa, sasa ninaanza na nyinyi. Gitare na mvaracho karibuni sana katika jina la Yesu. Gitare na mvaracho, mzee amesema waimbe pamoja kwa leo. Kwa hiyo Gitare na mvaracho tunatambua kuja kwenyu kutoka mbali. Karibuni sana. Tupige makofi wanapokuja. Na ni wimbo ni moja. Wimbo utakuwa ni moja. Kwa hivyo kama ni wakwaya ni moja, mkichagua vile mtakavyoona. Wapatiwe mic haraka. Munaendelea wengine wakija katika jina la Yesu. Wimbo ni moja. Tenda Bwana tukuone, miujiza yako yatutia moyo. Tenda Baba, miujiza yako yanitia moyo. Tenda Bwana tukuone, miujiza yako yatutia moyo. Tenda kwa mama wachoka, miujiza yao yatutia moyo. Tenda Bwana tukuone, miujiza yako yatutia moyo. Tenda kwa mama wagetare, miujiza yao yatutia moyo. Tenda Hallelujah. Yes. Tunaita mwembe. Na kwa sababu ya labda hii habari inaitoa labda kwa wageni, haturuhusu wageni kuchukua picha zetu, lakini mwenyeji aliyojulikana vizuri tuweza mruhusu. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni unataka kuchukua video, labda uombe ruhusa hapa. Mimi sina ruhusa. Sawa. Lakini mwenye anajulikana vizuri, mshirika wetu, haina shida. Lakini mgeni huwa haturuhusu. Yes. Mwembe, karibuni sana. Bwana, Eni Mwokozi aliyenipia
wachungaji wetu wenye wamekuja sio wageni, kwa sababu labda hawa tumekuwa nao, hata waliniita kwao wakanipea kazi nikajenga kanisa, si ni kweli? Na si nilijenga vizuri, walinipea kazi, kwa hivyo sio wageni. Kuna wakati walinialika kwao wakanipea kazi, wakanipea contract, full contract ya kuwajengea, na ikakuwa mzuri sana, na pia mimi nikashukuru. Kwa hivyo mimi nilipata kazi kwao, kwa hivyo sio wageni. Hawa sio wageni, ni wetu, hata tumekuwa nao kuanzia sasa. Mtu hata wakati wetu tulikuwa tunasoma ya kwamba mgeni siku ya kwanza, hiyo ndio unaweza sema ni mgeni. Siku ya tatu mpatie je? Ilikuwa ni siku ya tatu, hapa siku ya ngapi? Wale wa enzi hizo tulikuwa tunasema ni mgeni siku ya tatu. Ni siku ya ngapi alikuwa anapatiwa jembe? Sasa hiyo mtaangalia baadaye, lakini hawa sio wageni, sio wageni. Kwa hivyo nyinyi tunawaruhusu, tunawajua sana, tunawatambua, nyinyi ni wetu, karibuni sana. Haleluya. Tunarika Jogoo, tunataka tumalize na Mother Church. Sasa Mother Church, hii ni Mother Church ama hii ni Baba Church? Hii ni Father Church. Hii sasa ndio Father Church, Mother Church ndio wanamaliziwa. Yes, Father Church ndio hii. Yes. Haleluya. Hii ndio unasikiaga Jogoo LCA. Imefunguliwa. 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 Hiyo ni neema imefunuliwa. Imefunuliwa kwa wanajogoo. Tuwapigie makofi mazuri. Tuongezee makofi tena katika jina la Yesu. Yaani kuna mtu hawezi piga makofi kabisa. Kama wewe upigi, mimi naangalia. Yaani makofi hawezi pigia hawa. Makofi peke yake. Yes. Mimi naangalia watu hawezi, hata sikutaja ni nani, lakini ni vizuri. Tunataka tukaribishe town. Hiyo ni Father Church imeimba. Sasa tunakaribisha Mother Church. Father Church ndio inatanguliaga. Sasa ni Mother Church. Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe
Yes, tuendelea vizuri, tuongeze makofi mazuri. Hallelujah. God is good. Mungu wetu ni mwema sana, tumeendelea vizuri. Mimi ni kumalizia na malizia. Najua hata vijana wamejumuika na kanisa yao, kwa hivyo wamepata wimbo. Lakini tunao Sunday school. Na hata juzi walienda na wakashinda sana. Tuwapigie kwanza makofi mazuri. Sasa sijui mwalimu wao utatuambia, sijui watakuja pamoja ama namna gani. Teens wamejipanga tofauti, lakini muda hautatukubalia kuwapea wote. Sasa wewe utakuja, utatuongoza watakuwa namna gani. Sio ndio mwalimu wao? Ama wewe sio mwalimu? Haya, Sunday school mngekuwa mnakuja Sunday school kwa haraka sana. Sunday school na pia na ambassadors wako hapa. Naona hawa watakuwa pamoja, alafu teens, alafu ili niweze kumaliza kipindi changu ni kuisha kimeisha. Ningependa kupea kila mtu, lakini muda wangu haunikubali. Nderu hatutaweza kupea kila watu yao kwa sababu muda hautukubali. Lakini watoto teens karibuni sana. Mngekuwa umeanza wimbo. Makofi mazuri sana. Abaza kidogo watatulia. Wanataka tu kusema Genesis up to Revelation kwa haraka, arafu mketi. Walienda ndio walikuwa washindi kwa Kisii district, wenye walikuwa wanashindana. Siku na wenye walikuwa wameenda mashindano, wabaki waseme Genesis to yes. Na yule programa wenu wako wapi? Ako wapi? Simuoni. Ni Mwaura? In front of you are Jogo LCA, ready to present the books of the Bible from Genesis to Revelation. So sit back, relax and enjoy. Welcome. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy,
Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st, 2nd, 3rd John, Jude, Revelation. Tuwapigie makofi mazuri. Mimi siwezi weza kusema namna hiyo. Yaani kusema ukweli. Kuliko kudanganya hapa. Mimi siwezi fuatanisha hiyo. Mzee mwenye anaweza fuatanisha namna hiyo. Nikipata wazee 5 kikundi saa hii mkuje hapa mseme hata tutawapea hata 5,000 na mimi ndio nitatoa. Wazee 5 wenye wanaweza fuatanisha wazee. Nivenji chagua wazee 5 mkuje hapa mseme. Mpaka mwisho. Mnaweza sema? Wacha niseme mpaka mahali nitaweza. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Ruth, 1st Samuel, 2nd Samuel, 1st King, 2nd King, 1st Chronicles, 2nd Chronicles, Nehemiah, Esther, Job, Psalms. Nimeshindwa. Tupige makofi mazuri. Lakini ameruka zingine. Ameruka. Nyinyi ndio Mungu sikia. Ameruka. Ametuchanganya akaruka. Lakini amejaribu sana. Yes. Tunashukuru sana, tunaendelea vizuri na Mungu wetu ni mwema. Mimi sitakawia kwa sababu muda wangu ndio huo unakamilika na tunataka tusikie neno la Bwana, na kwa sababu ya siku ya leo kuna watu niliambiwa nisisahau, wale waanzilishi wa kanisa na nikaambiwa ya kwamba wataongozwa na wengine. Kwa hivyo kama wewe umeitwa kukaa hapa, kama umeitwa shushu, ni wakati wenu wa wimbo mmoja. Yaani umezaa mtoto na mtoto amepata mtoto. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo hapo kuna watu kama mimi siwezi tokea, na kuna watu lazima watokee. Kwa hiyo wanaendana pole, bado hawajasikia mzuri. Nimesema wale mko na mtoto na mtoto ako na mtoto, hao ndio siku yao leo, tutamalizia baadaye, lakini tukaambiwa kwamba ni vizuri tuwatambue sana. Hawa ndio waanzilishi wa kanisa. Guka watokee. Bado sioni waelimu wako wapi? Mwenye anaona waelimu karibu. Tumpigie waelimu makofi. Wale nagojea kwa sababu bado naona wameketi. Yaani umepata mtoto naye mtoto amepata mtoto. Huyo ndio tunawapea heshima zao leo. Leo ni siku yao. Kwa wimbo mmoja tu, na ikiwezekana ya zamani sana, tutashukuru sana. Ikiwezekana ya 1980s, hata mkiweza ya 70s, bado tutasikiliza. Haleluya. Ikiwezekana ya zamani bado ni mzuri.
Makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya. Hiyo wimbo amenishusha, amenifanya. Ni wimbo wa zamani sana. Ya kwamba amenishusha, amenifanya wake. Nilisema muda wangu ndio huo, unasema ya kwamba natakana kuwa tuko katika. Kwa hiyo kama umeomba wimbo na siku kupatia, ni kwa sababu leo tuko na wageni, na kando na hiyo tuko na mambo mengi leo. Kwa hivyo kama umeomba wimbo hukupata nafasi, na kama kuna kikundi bado hakikupata nafasi, mnikubalie tu kwa leo kwa sababu iko namna hiyo. Sawa sawa, si ati nimekataa. Sawa sawa. Nataka kumkaribisha ndugu wetu, ama tunataka kutambua wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wasimame. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa. Hao ndio wazee wa kanisa. Naweza angalia wazee wa kanisa ni hao. Mzee mmoja atasalimiana tu hapa kwa salamu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana wabariki. Hao ndio wazee wa kanisa. Tupige makofi mazuri. Tuko na deacons, wasimame. Wasaidizi wao wasimame. Wasimame. Wasimame kwa niaba wengine. Kimani atasalimiana. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tupige makofi mazuri. Huo ndio uongozi wa kanisa, uko namna hiyo, na wale wengine tuko hapo tunasukuma kwa sababu Mungu anaweza. Sawa sawa. Na Mungu wetu tuendelea vizuri, na tutambua viongozi wote, hata tutambua uongozi wetu wa kiongozi Chiaride anaweza simama na mdogo wake. Tunaweza watambua tu wa wave namna hii katika jina la Yesu. Wanaweza wave katika jina la Yesu. Karibuni sana. May God bless you. Hao wengine sitawakaribisha kwa leo kwa sababu wachungaji wako hapa na najua watawakaribisha wasalimiane. Tukianza na brother wetu ama Pastor Ng'ang'a John, katika jina la Yesu, karibu sana. Karibu sana in the mighty name of Jesus. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni msafiri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Pamoja nami ni mke wangu, siasimame tu aseme salamu kwa kanisa siku ya leo. Amen. Hatujai kuwa naye katika mahali kama hapa tangu tulipokuwa pamoja mwezi wa 6. Hatujafanya get together. Kwa hivyo tunaendelea kusema shukurani kwa wale ambao hatujaweza kuwafikia. Tunasema kama for the interest of time, kwa sababu tuko na wageni na hatutaki kuchukua muda wa wageni. Wale tumekuwa na wageni, tumeona vile baraka ambazo tumeendelea kupokea. Kwa hivyo hatutaki tukatishe wakati wa mgeni. Lakini kwa sababu tuko na mtu mmoja hapa ambaye ni wa manager wa ile radio tuwaga tunahubiri tukiwa na Pastor Zakari. Nataka nichukue muda wangu kidogo kuja tu useme hai. Alafu tuendelee katika jina la Yesu. Wana wa Mungu, katika jina la Yesu na wasalimu, hamjambo? Praise God. Sijawahi kuwa katika eneo lililo zuri kama hili hapa Kisii. Bwana asifiwe. Tangu jana nilipofika hapa niliona kwamba Roho wa Mungu anatembea. Ujumbe wa kina mama ulinigusa, mimi si mama. Nashukuru mchungaji John, mchungaji James na mchungaji John mwingine ambaye alileta ujumbe jana. Hata wajui kama nilisikiza, lakini ulinibadili. Nilikuwa naambia mke wangu jana kwamba tumia kanwa. Mimi naitwa John Ogoi, ni manager na director katika kituo cha Radio Vuna, na sasa ninapoongea hivi tuko moja kwa moja, yani live kupitia Radio Vuna 102.0 FM. Tuko live katika Radio Vuna
Vuna TV YouTube, ukiingia pale. Na pia vile vile tuko live kwenye website page yetu, hivyo huu ujumbe uko kila mahali. Pia vile vile ningependa kusema hivi, wacha tushirikiane, kwa sababu injili hii nani atakayehubiri? Na tupeleke ujumbe huu hata kwa wasio wa nini. Na Mungu awabariki. Naitwa John Ogoi, mwenzangu hapa amekuwa na nyinyi tangu jana ni Joseph Oboge, technician, mtangazaji na ni producer wa vipindi vya pastors ambao tuko nao hapa. Mungu awabariki na asante sana kwa kutupa nafasi kuhudumu pamoja na nyinyi. Amen. Bless you. Mimi sitaongeza neno, chukua nafasi. Amen, amen. Tuwapigie makofi mazuri. Hata mimi ujumbe wa mama sijui nitasema namna gani, lakini nimekuja kupika ugali, na sasa katika kupika ugali pia nikasikia, lakini sikuwa nimekuja mkutano. Hata manager amesema hakuwa amekuja mkutano, alikuwa amekuja kuchukua tumkaribishe Brother Zakari katika jina la Yesu. Na anaweza tuambie vizuri kama wanajuana na hawa watu vizuri. Naweza muongezea dakika 2 aseme. Naweza kosa kuambia haro. Bwana wabariki sana. Niko na Rahabu wangu, naomba tu ubarikiwe sana. Watasema kama tunajuana. Tupige makofi. Watasema kama wanajuana. Mimi sitasimama tena nikisha mpisha Reverend. Sasa mimi nitaketi. Kwa jina yangu naitwa Kariuki Chege. Nashukuru sana kwa sababu ya kunisikiza, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Singependa kuketi pia kama sija sema mke wangu tu hivi namna hii pahali yako anaweza hivi kidogo katika jina la Yesu. May God bless you na tuwe na service nzuri. Karibu Reverend. Amen. Tumpigie makofi. Asante. Mungu akubariki sana ndugu. Na tuendelee. Basi sitaki nipoteze muda, ila tu ningependa niseme ni Mungu pamoja na watu wake. Bwana apewe sifa. Unajua watu wasipokuwa kitu kimoja, nyumba hiyo haiwezi ikaendelea. Na ndio sababu tunahitajika tuweze kuongozwa na Roho wa Mungu. Sitaki nipoteze muda. Niko na mke wangu na nikusalimiana mamisi. Uamke tu salimie kanisa la Mungu. Ninakupenda. Salamu. James Mwangi. Naitwa Mrs. James Reverend James Mwangi. Wewe usichanganyikiwe. Tumpigie makofi jameni. Unajua wamama ni wazuri. Bwana apewe sifa. My pastor, nataka uniruhusu mchungaji Kuria. Reverend, wacha nikaribishe mtumishi wa Mungu nilikuta akiendelea na ibada ya asubuhi. Alafu nifanye mengine. Ndugu yangu David, mtumishi wa Mungu mgeni, karibu. Maana tuko hapa sisi wote hapa. Na kwa sababu nilikuta ukiendelea na neno na watu wameongezeka. Wakati ule pengine ulisema ama ulitaja jina lako. Kuja wajua wewe ni nani. Tumpigie makofi. Habari zenu. Bwana asifiwe. Muko tu? Naitwa John Dongo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa msaada. Mbarikiwe. Amen. Tumpigie makofi.
Unajua tunapoishi na tunapokaa, ni vizuri unaweza ukawa na swali, lakini ukipata jawabu huwezi ukawa na swali. Unajua watu wanaweza kauliza, na Reverend tena wachungaji wanakaribishwa na kiongozi. Si hata mzee wa kanisa ni mzee wa maendeleo ndio anakaribisha wachungaji. Tulikubaliana. Bwana pewe sifa. Unajua simama sehemu yako. Na ndio sababu ukiona mahali pengine unaweza ukauliza swali, basi ukiuniuliza nitakujibu hivyo hivyo. Nataka tusipoteze muda. Tusimame ili tuweze kumpatia mtumishi wa Mungu na nafasi aweze kutuongoza sehemu hiyo nyingine kupitia neno la Mungu. Jitayarishe, usiwe jinsi ulivyoingia ukitoka katika mahali hapa. Nimekuona dada wetu Gesare, Mungu akubariki. Nimeona mama yangu Mama Mokeira, chukua mkono. Hawa ni wamama tuliokuwa nao hivi majuzi kwa habari ya ABCD. Mungu awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakuinua, twasema ni asante, maana umetupatia siku njema, tumekusanyika, tumekutanika. Sifa na utukufu ziwe ni zako. Mgeni ama wageni walioingia mahali hapa na ni ndugu zetu, maana tumefunganishwa na damu ya Kristo, na kama jinsi mtumishi wako alivyonena ya kwamba wao si wageni mahali hapa, ninakuinua, ninakushukuru, maana utasimama pamoja na wao ili wao wakajisikie wako mahali panapostahili. Simama na mtumishi wako akanena mausia yako, makusudi yako na mapenzi yako yaweze kuonekana katika nyumba hii. Mtakaze na apate kibali, mpatie ufunuo zaidi na mpanulie zaidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tumpigie makofi. Karibu ndugu. Karibu ndugu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu ndugu yangu. Amen. Asante sana. Asante, asante. Naomba tuketi wote katika jina la Yesu. Naomba kuwasalimia wote waliofika katika ibada siku ya leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa mchungaji David Kuria Wang'ang'a. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya Nyandarua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina shukrani tele kwa sababu tangu tuingie hapa siku ya Alhamisi tumepokelewa vizuri sana. Tumepata heshima kubwa, maana tumekuwa na wakati wa kukura sana hapa. Sana sana kukura ni sana hapa. Nafikiri nimeongezea kilo 3. Nilikuja nikiwa mkode kiasi, nimenenepa na najisikia hivyo kwa sababu ya kukura. Nimekura vile sijalast kukura. Bwana wabariki watu wa Kisii kwa jina la Yesu. Asante sana mchungaji kiongozi, na heshimika sana kusimama katika madhabahu haya. Asante wachungaji, wazee wa kanisa na uongozi. Ninashukuru sana. Tumefurahi vile mmetupokea. Tunaheshimika sana kusimama hata kwenye madhabahu ambayo imelebeka namna hii. Jameni, tumefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nimependezwa na ibada sana sana sana, mpaka nikatamani mara tena niwahamishe nyinyi wote twende Nyandarua, tukakaage Nyandarua. Maana ibada ikiisha haijajulikana kama tutaondoka ama hatutaondoka, bado iko hivyo, lakini ningetamani ni wabebe wote twende Nyandarua. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nimewapenda buri. Fact nimewapenda buri. Abia jirani mchungaji amekupenda buri tu. Angalia wanaume vile wamerebeka hapa. Angalia vile wako. My goodness. Kumbe kwa Mungu ni kuzuri namna hii.
Ona vile wanashine. Kai. Alafu wanaibia Mungu vizuri. Habari Machoine. Huyu ameiba. Alafu anaruka kanisa nyingine sijui anafanya hivi. Nyinyi ni watu wa maana sana. May God bless you so much. Tumefurahia sana, asante sana. Bwana Kariuki tumefurahia. Mumetupokea vizuri. Tunafurahia sana. Tumelala mahala pazuri sana. Wewe una imagine unaoga na maji inatoka na huku hujui inatoka wapi, tena ni moto. Sasa una imagine mambo kama hayo. Jameni, sisi ni nani kwamba tumepokelewa hivyo? Utukufu mrudie Bwana. Kwa jina la Yesu. Na wale wote wamehusika kuhakikisha ya kwamba tunalala vizuri, tunakula vizuri, tunaoga vizuri, tunasafiri vizuri. Huduma hii huduma haitasahaulika mbele za Bwana katika jina la Yesu. Bwana atawazidisha maana yeye ni mwaminifu. Mchungaji Zakari tunajuana na yeye sana. Jambo la kwanza, tumetoka kijiji kimoja huko Nyandarua, huko tunatoka kijiji kimoja, ijapokuwa wao wako Rift Valley, lakini na sisi tuko Nyandarua County, lakini wako mpakani wa Nyandarua na Rift Valley. So nikisema tumetoka mahali pamoja sikosei. Na tumekuwa na yeye kanisani moja, kanisa ambalo tuliokokea, kanisa kadogo kalikuwa Kabau, na kalikuwa na mianya mingi, wakiwa na Rahab. Huyu mimi nilikuwa chairman wa vijana, yeye alikuwa chair lady. Tulikuwa katika department moja na yeye. Tumetoka na wao bali. Huko ndiko tulikuwa tunakutana katika mikesha ya maombi. Jameni, tulioba mpaka tukafugiwa kanisa, tukaambiwa hakuna maombi tena. Kama ushawahi yoba, funguo zinahamishwa mahali zinawekagwa. Maana tulichafua. Sijui kama unakumbuka zilihamishwa na tukaambiwa hakuna maombi tena. Tulifanya morning devotion ya saa 11 na ni ushago. Kanisa kakaanza kujaa. Tukaanza kuuliza vijana na wasichana wanakutana wakifanya nini? Kwa sababu kuna watu wanakuwa na mawazo ya kishetani tu. Wanafikiria hakuna kitu kingine. Na sisi tumejawa na roho, tunanena kwa lugha, tunataka kukaa kwa mbele za Bwana. In fact funguo zilihamishwa kwa sababu ya maombi. Zilipohamishwa tukajua mutiri yoge gutokira. Nyinyi si werevu kutuliko. Tukavuja dirisha, maana ilikuwa ya bau. Tulivuja dirisha hapa, tukavuja dirisha. Tulikuwa tunarukia kwa dirisha, tunaingia maombi. Wakajua hawa ni wazimu, hawawezi zuiliwa maombi. Tumetoka bali. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona mbegu ya maombi hapa, haijaanza hapa Kisii. Hii ni mbegu imetoka bali sana. Wachungaji ni chairede. Wale ambao si chairede ni viongozi wa kwaya. Amen. Si siku moja Reverend, ukikubali kwa heshima na ruhusa yako na wazee na wachungaji, hao vijana wakuje hapa Kisii muwaone. Wasimame tu, hata asifanye mambo mengine. Wasimame tu hapa. Ainuliwe Bwana. Sisi tulichafua maombi, tuliomba jameni. Yani unaomba mpaka mnamzuiwa kuenda maombi. Mutigashoke guthie kanitha. Lakini Bwana ni mwema. Kumbe alikuwa anatuandaa kwa sababu ya wakati kama huu. Maana kama hatungekuwa na msingi, jameni, mngepata wapi Zakari? Huyu ametoka bali. Alitagulia kuoa na sisi tukamfuata. Sasa tuko hapo. Mimi ni mzee. Samahani. Nina mke na watoto 4. Nina vijana 3 na binti 1. Na mke 1. Na ninawapenda sana. Hata asubuhi tumeongea na wao, wako salama na wamenipea salamu. Simuzipokee kwa jina la Yesu. Nimemaliza ushuhuda. Nataka kuiba wimbo, baadaye nimkaribishe mchungaji Pastor Dongo, rafiki yangu sana. Yeye ndiye mchungaji wa kanisa la nyumbani sasa. Maana sisi wote tulihama
Kila mtu ako maeneo tofauti. Yeye ndiye Bwana alimjalia neema, ndiye mchungaji wa nyumbani, na kwa hivyo tunapoenda nyumbani ndiye mzazi wetu, na ninamheshimu sana. Yeye ndiye mzazi. Nikifika huko namwambiaga harusa, nikiingia maeneo ya nyumbani, hata anajua nikienda nyumbani na inaenda nyumbani kutembea, lazima nimpigie simu nimwambie napitia maeneo yako, maana hivyo ndivyo Full Gospel huwa tunafanya kazi. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo Bwana amempa neema kubwa, ana mafuta sana. Bwana amemuandaa sana kwa sababu ya ibada hii, na kwa hivyo yeye ndiye atakayetuendelesha vile Bwana amemuandaa, hivyo ndivyo itakavyoendelea. Nimemuona Baba Sami hapa. Baba Sami ni mshirika wetu, tunajuana sana. Habari mzee? Haleluya. Amen. Yaani hata ukiwa na macho 8 huku umenijua. Mzee ni wetu, tunamtabua sana na tunampenda katika jina la Yesu. Alikuwa wa kwanza kunitabiria nitapata gari, na nilikuwa natabea miguu, akaniambia nakuombea sana upate gari. Na sikuwa na mpango wa kupata gari, na aliniombea na baadaye tulifaulu kwa jina la Yesu. Kuna wimbo wa Kikuyu unasema watia imatawa amanyu todu dumane guka dumanene kudu guothe matawa ni magwatio watia imatawa amanyu muri na wendo munene warania guka wale magwatio atudili nyingeru maikaye magomete idwe na idwe tuyokete apino erushoka watia imata wamanyu uri na wendo munene kamata wale magwatio sugo siakane siotawada tutika hipibio ona mogwati magiuka kaga tulekereria wapia imata wamanyu uri na wendo munene Jameni, tunapowaaga, maana hatutaonana tena baada ya ibada hii, hatutaonana maana tutarudi kwetu. Tunawaacha na hili neno ya kwamba moto wa Bwana na uwake hapa Kisii katika jina la Yesu, na watu wamjue aliyetuita vile anavyoweza kubadilisha mambo katika jina la Yesu. Naomba kwa heshima tusimame kwa sababu ya heshima ya neno la Bwana na kwa heshima ya mtumishi ninampenda sana, ambaye Bwana amemteua kwa sababu ya wakati huu katika jina la Yesu. Tuilete mikono yetu pamoja na tupigie Bwana makofi. Pasa anapokaribia madhabahuni, karibu sana my brother. May God bless you in the name of Jesus. Karibu sana. Napofanya hivi, haleluya, haleluya, haleluya. Tupigie Roho Mtakatifu makofi mazuri.
Tuketi katika uwepo wa Bwana. Thank you my chairman. Nirudie, pengine kuna watu nisikia injinia akisema kushika ni vigumu. Jina ni John Dongo. Nimetoka pande za Nyandarua, toka katika wilaya moja na mchungaji Kuria ambayo ndio South, Nyandarua South, chini ya Askofu Daktari Peter Mbogo wa Kongo, na pia Roko Church yetu inaitwa Memo Local Church chini ya Reverend Charles Mushemi, na hudumu nikiwa chini yake. Niko na baraka zake, nampokea salamu zake katika jina la Yesu. Amen. Niko na mke na watoto 3, aliniambia asubuhi niwasalimie. Pia nashukuru kuwa hapa na naheshimika sana. Tunashukuru Reverend wetu Reverend Mwangi, amekuwa Reverend wa baraka sana sana, na tumpigia makofi mazuri sana. Ni mzazi aliye na roho nzuri, na tunashukuru kwa sababu kusimama mbele yake na kuhudumu si kawaida. Kwa hivyo tunashukuru kwa kuturuhusu tusimame mbele yako tuhudumu neno la Bwana, na Mungu azima akubariki. Nashukuru kwa mchungaji John ambaye ni namesake. Tumekuwa naye hapa kupitia mwariko, nimeongeza marafiki. Glory be to God. Nashukuru kwa sababu ya ndugu yangu Pastor Zack, na sisi unasikia vijana hivyo, mchungaji Kuria amesema, nasi tulikuwa chini yake akiwa chairman na Rahabu akiwa chairman. Sasa makosa ni kama ungekuwa kijana na usikike una tabia isiyo nzuri, afadhali ukutane na pastor kuliko ukutane na Pastor Kuria. So wakiwa na Rahabu alikuwa anasema wewe ngoja tutaonana na yeye. So na tunashukuru kwa sababu wakati ule hatukujua dhambi, tulijua maombi. Glory be to God. Tuko na Pastor Zack, na nashukuru Mwenyezi Mungu, maana baada ya kutembea naye muda mrefu na kanisa ambalo tulilo lifungua, maana Mungu amenipa makanisa 3 ambayo naihudumia, na kanisa la nilikuwa nimepewa makanisa 2, Mungu akanijalia kufungua kanisa lingine pande za kina Lahab, na kwa hivyo nikafikisha makanisa 3 ninahudumia. Na hapo Mungu akatupa neema, tukafikiria jinsi tutakavyomjengea Mungu. Ndiposa kupitia neema ya Mungu na kupitia mchungaji Zack tukasikia kuna watu huwa anajua kazi mzuri zaidi kuliko watu wa Nyandarua. Glory be to God. Sasa kupitia hapo tukajuana, na tunaitana big brother, lakini tuangalia miaka nani anafaa kuwa big nani small. So tukajuana na engineer na akatufanyia kazi nzuri sana iliyotupendeza, na hilo kanisa pande zile ndio inasemekana ndio maridadi kuliko zote. Praise the name of the Lord. Ni hata watu kwa town unasikia Murugaro wanalinga kusema kuna kanisa imejengwa na Full Gospel na hapa, na ni kanisa ya baraka. Kwa hivyo hata tulipowapatia kazi walitufanyia kazi nzuri na tukafurahia sana. Sasa kupitia engineer big brother nikajuana na mke wake, mke aliye mzuri, mke aliye wa baraka katika jina la Yesu. So kupitia pia engineer na mchungaji Ng'ang'a nikajuana na Elda. So hallelujah. Na pia nikajuana na Chiarede. I'm very happy. Sasa kupitia hao nimejuana Sia na Jerry. Sasa nimeongeza marafiki hapa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Nimejuana sasa na Reverend. Sasa tunasikia tuko sawa. Tuko gagari. Amen. Si Mungu awabariki sana. Amen. So hata hapa tunafurahia kwa ujenzi mzuri na ujenzi wa baraka, mahali hakuna baridi. Sasa kile ambacho Kuria amesema tulikuwa tunaona chakula tunatoroka.
Na hata mahali tulikula siku ingine tukamwambia mchungaji, tafadhali utupeleke, lakini si mahali tutakula. So tumejiokoa na hapa tunakula chakula kizuri. Tukikula lunch, sapa tunasikia bado tumeshiba, tunakula kesho hiyo ingine, and we are very happy. Sasa hizo zingine haziwezi zikakusaidia. Hallelujah. Glory be to God. Amen. So na vile nimejua engineer, maana sasa nilikuwa namjua kama engineer wa kujenga, niliambia mchungaji Ng'ang'a vile nimemjua sasa engineer pande nyingine ni mtu wa kiroho mzuri. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na ni vizuri kama kuna kitu mzuri zaidi katika maisha, Mkristo awe ameokoka na amemaanisha. Ajazwe roho. Amen. Awe wa maombi. Amen. Awe mnyenyekevu. Amen. Ataenda mbali. Amen. Glory be to God. Amen. Na wamama ambao walianza kanisa hapa wameongoza wimbo wakasema amenishusha. Na kama kuna mtu anajua kushusha leo ni Roho Mtakatifu. Amen. Na ndiposa tunaomba watu wajazwe roho, washushwe maligo, washushwe kiburi, washushwe utoto. Haleluya. Tulikuwa tunanena mambo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Najua sasa hizo zingine haziwezi zikakusaidia, lakini Roho atakusaidia. Na tukaona jinsi Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu katika kanisa. Na tukasema tuko katika majira ya Roho Mtakatifu. Kumaanisha paragumu itakapolia, maandiko inasema tutamulaki Yesu mawinguni. Kumaanisha hata wale watakuwa kabulini, roho zao zitafufuliwa, walio hai wabadilishwe mwili, na Roho Mtakatifu achukue kanisa, maana ndiye ameachiwa kanisa. Kanisa liko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Na by the way, glory be to God. Glory be to God. Yes, Rahab. Bwana asifiwe sana. Hebu simama. Kanisa ambalo tulifungua, ambalo limejengwa na engineer, huyo ndiye wa kwanza nilipendekeza kuwa chemazi, na akawa deacon kwa hilo kanisa kwa miaka kadhaa, na akahudumu kama deacon aliye mzuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo msimuone hapo ameongoza kanisa nzima, liko na watu wengi na walikuwa deacon wawili peke yao. God bless you so much. So hata bado nimekuwa mchungaji wao kabla ya wao wahubiri. Amen. Nimekuwa mchungaji? Sasa hata nikifungua bado nilikuwa mchungaji wao. Niliingia uchungaji nikiwa kijana. Sikuwa nimeoa. Nikawahudumia nikiwa kijana. Na yule akiwa mzee bado. Hakuna siku moja walinidharau au nikalala na stress kwa sababu ya hawa. Na hebu nikwambie, kila wakati ningepigia Pastor Zack simu, enda hubiri kanisa fulani, hakuwa anarudisha. Anaenda na hudumu. Akikutana na mapepo anakabiliana nayo. Tunasema hallelujah. Glory be to God. Tumesaidiana na yeye. Hata siku moja kuna mapepo ilitaka kurarua tai yake, lakini tukakabiliana katika jina la Yesu. Na by the way, yule msichana sasa ni mama, ako na watoto wawili. Glory be to God. Si ni watu wa maana? Praise the name of the Lord. Kama hawakunisumbua mimi na nilikuwa kijana, kweli unafikiri watasubua watu? Glory be to God. Ni vile tu nilikubali na nikasikia, nalipo nisipigia simu mambo vile inakuwa, nikasema Mungu akubariki. Kama Mungu ameona ni hivyo vizuri, singeweza kuja kwa sababu ya shughuli, lakini nilifurahia. Lakini kasibaki na kama angekuwa kwetu, lakini nikasema glory be to God. Hata kijana yake nimemtumia sana, akifuga shule tukikutana naye namwambia, wewe wapi Kimani? Kim. Yes, nafikiria exactly. Akifuga shule hivi anajua. Wewe umefuga ndio, Saade utahubiri kanisa fulani. Nenda hubiri huko. Maana hakuna kitu kizuri kama kulea. Tuko kwa roho. Habia mwenzako tukae kwa roho.
Mwimbaji aliimba wimbo wa Kikuyu akasema, nitakaa ndani ya roho, nitaenda ndani ya roho. Na inasemanga jikaraga deveini ni daoyaga dakenaga deveini todo newe jikaraga deveini daoyaga dakenaga deveini todo newe jikaraga deveini daoyaga deveini onagokena kenaga deveini todo newe kukaa ndani ya roho, naomba ndani ya roho, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa kweli. Praise the name of the Lord. Tuangalie katika Efeso 1:13 tuone jambo ambalo Roho Mtakatifu huwa anafanya, mambo ambayo Roho Mtakatifu hufanya. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, leo ni ya roho. Amen. Katika waraka ama katika Waefeso 1 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye Mtakatifu. Tumekwisha kulisikia neno na tukalisikia neno la kweli, na baadhi na jukumu ya Roho Mtakatifu kututia chapa. Amen. Hakuna ofisi yeyote ambayo haina chapa. Hata kama ni barua ya chief, anaandika na anaweka chapa, anaandika, anapiga muhuri wake hapo. Naye tulipozaliwa na neno la Mungu tukaokolewa, naye Roho Mtakatifu akatuweka muhuri. Amen. We are going to receive a new seal from the Holy Spirit. Roho Mtakatifu siku ya leo, kuna watu watatia chapa. Hata mapepo wakija wanakuta kuna mtu amepigwa chapa, hawezi akafikiwa, hawezi akanaswa, hawezi akabadilishwa. Hivyo ninaomba Roho Mtakatifu siku ya leo atatutia chapa kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Watu waweza kushindwa na kutofahamu wewe ni nani vizuri, lakini Roho Mtakatifu ni shahidi, kwa sababu katika ofisi yake ametia chapa, you belongs to God. Nikibie kidogo katika kitabu cha Act of Apostles 19 verse 1 to 6. Pengine nikose kusoma. Huu ni wakati na ni nafasi ambao Paulo katika sehemu zile alipoenda na wacha hii tuisome, ni mzuri sana. Act of Apostles, tafadhali tukibia hapo 19:6. Aha. Injinia ni ungekuwa umetoa kama umefika. Amen. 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 19 verse 1 through verse 6.
Aha. Haleluya. Inasema hivi 19 verse 1. Paulo mtume wa Kristo Yesu. Endelea. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa utakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Je, mlipoamini? Wakamjibu la. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hata kusikia hatukusikia. Akawauliza 3. Akawauliza basi, ulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kweli. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kweli kabisa. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Haleluya. Amen. Maandiko yanasema sehemu hizi ambapo Paulo alienda huko Efeso, akakuta watu waliohubiriwa injili na wakamwamini Yesu Kristo. Akawauliza, je, mulipokea Roho mulipoamini? Wakasema la, hata kusikia habari yake hatujawahi sikia. Akawauliza, mulibatizwa kwa ubatizo gani? Ambia neighbor, pengine umebatizwa. Pengine umebatizwa. Mwambie kuna ubatizo mwingine. Kuna ubatizo mwingine. Waliporudisha kwamba walibatizwa na ubatizo wa Yohana, basi naye Paulo naye mtumishi wa Mungu akaweka mikono yake juu yao, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha na hata wakatabiri. Yes. Glory be to God. Amen. Hawakuwa wamesikia habari ya Roho Mtakatifu, hawakuwa wamefahamu mambo ya Roho Mtakatifu, hawakuwa wamejulishwa mambo ya Roho Mtakatifu, lakini mtumishi wa Mungu alipowanenea katika ubatizo wa maji, akawaambia kuna ubatizo mwingine ambao ni Roho Mtakatifu. Nao walipokubali wakawekewa mikono, wakapokea Roho, wakanena kwa lugha. Amen. Glory be to God. Na pia hapo hata ukisoma katika Act 8:14-17 tunaona hata mitume walipokuwa katika Yerusalemu wakaenda Samaria, walipokuta watu ambao wamehubiriwa neno, maandiko inasema nao wakawaombea wale watu wajazwe Roho Mtakatifu. Hey. Amen. Glory be to God. Amen. Na kama kuna kitu cha kupendeza ni kanisa la kiroho lililo na watu wa kiroho. Amen. Ukienda kwa watu wa Catholic, they sing a song of Maria. That is their song. Na lazima wafanye hivyo, maana ni taratibu na imani yao. Yes. Nasi imani yetu ni ya kupokea Roho. Yes. Na hatuwezi badilishwa hapo. Yes. Saini ya msalaba ni kunena kwa lugha. Na hatuwezi hama hapo. Yes. Glory be to God. Amen. Nikuguzie mambo mawili juu ya kuzama ndani ya Roho. Hakuna kitu cha maana katika dunia hii. Niguze, lazima Mkristo aliye na Roho Mtakatifu sio kujazwa tu, bali kuzama ndani ya Roho Mtakatifu. Amen. Na ndiposa hata Paulo anasema heri kulewa na Roho kuliko kulewa na mvinyo. Na wale ambao wamezama, ndipo katika kuzama kwao wanaenjoy utamu na uzuri wa Roho Mtakatifu. Amen. Na nikwambia faida moja ya kuzama. 1. Baada ya kuzama, Roho Mtakatifu
Mtakatifu searches, ama yeye huchunguza mambo yaliyo ndani ya roho ya Mungu. Amen. Nirudie tena. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wa Mungu, anachunguza, anaelewa. Mama Kemani anahitaji hii. Hata kama hahitaji, amejua katika ofisi ya Mungu kuna mambo. Roho Mtakatifu naye anapofanya searching, analetea mwanadamu. Mpango wa Mungu uko namna hii. Amen. Na ndiposa Roho Mtakatifu anapotufunulia, hata kabla ya kuchagua Ruto, kuna wale waliofahamishwa nani atakuwa governor, nani atakuwa rais. Maana katika ofisi ya Mungu ambaye amezama katika roho anafunuliwa. Hata jana kuna watu pengine wamefunuliwa ibada itakuwa namna gani. Amen. Roho wa Mungu anachunguza mawazo, anachunguza moyo wa Mungu. Kwani ni urafiki gani mzuri kama huwa Roho Mtakatifu, ya kwamba anachunguza moyo wa Mungu na kutuletea habari ya moyo wa Mungu, kumaanisha tunaweza jua siri za kibingu kupitia Roho Mtakatifu. Nirudie. Tunaweza jua siri za Mungu sote, si kupitia masomo, si kupitia theolojia, si kupitia teknolojia, bali kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaweza julishwa mpango ule Mungu ametuwekea juu ya maisha yetu tukiletewa na Roho Mtakatifu. Kama unataka kujua kesho yako, usidownload kwa mitandao, download from the Holy Spirit. Haleluya. Download. Muulize Roho Mtakatifu, unaonaje kesho yako? Na anachunguza mpango wa Mungu na mambo Mungu ambayo ametuwekea. Akisha yachunguza, anakuambia kesho kuna maadui, amuka uombe. Miaka 20 ijayo kuna watu watakuinukia. Miaka 30 ijayo kuna ugonjwa utakuja. Pigana nayo mapema kabla ya siku ifike, kwa sababu siri tunajulishwa na Roho Mtakatifu. Inua mkono, sema nakupenda Roho Mtakatifu. Hey, hey, hey. Holy Spirit, yeye ni mzuri. Wakapi wanapenda Roho Mtakatifu? Simbarikiwe sana. Yohana kuna maneno nazungumza katika Yohana 1:11 mstari wa pia wa 12. Anasema mimi nawabatiza kwa maji. Reverend alibatiza watu na maji. Hata mimi nimeshabatiza na batiza na watu na maji. Lakini Yohana akasema kuna mwingine ajaye nyuma yangu. Hii na yeye ni mkuu kuniliko, na yeye anajaza kwa roho na kwa moto. Tunahitaji kanisa ambalo limepokea roho, lijae roho na lijae moto. Amen. Kumaanisha kazi ya Roho Mtakatifu iko na kazi ya moto iko. Moto unaweza ukateketeza chochote kilicho kizuri, chochote kilicho kibaya. Hata madhabahu yote ya kishetani, haijalishi mipango yao, lakini moto ukiwepo wa Roho Mtakatifu hazitaweza kustahimili. Maana madhabahu yetu sio dry, iko na roho, iko na moto. Madhabahu ya moyo wako iko na roho, iko na moto. Hata kwa kijiji ambacho unakaa, haijalishi vile ulivyo, lakini pokea roho na moto. Wewe hautahama, lakini mchawi atahama katika jina la Yesu. Kama Masai aweza sunguka ng'ombe zake na kuweka majani, inaweza ikaugua na jua, inaweza ikateketea na moto. Na je, sisi tukiwa na roho tunaweza tukalindwa kwa njia gani? Na yeye aliye ndani yetu awezaje kutulinda? Jameni, hatutalindwa na miti,
Hatutalindwa na uchawi na uganga. Yes. Tutalindwa na Roho Mtakatifu. Amen. Halo. Ninanenea hata vipawa ambavyo vimekuwa vikipenda kumtumikia Mungu chini ya upako wa Roho Mtakatifu. The source of revival is the Holy Spirit. Yes. He is the source. Kama kanisa linahitaji revival, find the Holy Spirit. Juana na mwenye revival. Tembea na mwenye revival. Kaa na mwenye revival. Hallelujah. Kuna kitu inafurahisha sana. Hata nikitembea peke yangu, waweza ukanidharau. Lakini hata mwili wangu, hata vizuri pepo zijue sisi ni akina nani. Yes. Nakumbuka msichana moja ambaye alitumwa, na pepo huwa zinatumana. Amen. Na nilishangaa kusikia hata mapepo zinaweza kaa pamoja ziongee, na sio pepo tu, watu. Na yule msichana nilikuwa mahali nikaitwa na simu na mke wangu sana, na nikakimbia. Kumbe alipofika kwangu nyumbani alikuwa ametumwa sehemu fulani, enda umuue Pastor John. Na alikuwa ni msichana, na kweli alikuwa ametoka mbali. Nikamuuliza, nani amekueleza kwangu? Tunajua. Haleluya. Bia neiba hata mapepo inajua kwako. Na ilikuwa ni saa 1 usiku. Sasa nilipoonana na yule msichana, kukutana naye uso kwa uso, hata siko nimejua ni nini, nilianza kunena kwa lugha. Sasa nikasikia ile nguvu alikuwa amekuja nayo, lazima ningenena kwa lugha, hata sikuomba. Leo acha nikwambie, kuna lugha ambayo tunanenaga Kisii watu wanaweza elewa, Kiingereza watu wajua, Kimasai, Kikuyu watu wajua, but speaking in tongues nobody can understand except the Holy Spirit. Yes. Huwezi tisha mapepo na Kiingereza. Hata Kijerumani hakuna hiyo, lakini anatishwa na kunena kwa lugha. Na sio lugha tu, ni lugha zilizo na nguvu. Nikanena kwa lugha, nikasikia niko sawa sasa. Kamuuliza, sasa what is your name? Umetoka wapi? Nini? Bra. Kafikiria wacha twende naye kanisani. Nikaita ndugu fulani na wadada moja. Kumbe tukufika kwa madhabahu, na ni vizuri madhabahu kuwa na moto. Praise the name of the Lord. Alipoenda kunirukia, sijui aliguza, nilikuwa karibu na madhabahu hivi, mkono moja akauza madhabahu na mwingine ukanigusa. Alirushwa kama huko. Sasa tukashindwa ni nini. Hata nimekuja kugundua hata mili yetu inafaa kuwa na shock. Praise the name of the Lord. Yani mwili wako, hata anga yako iko na transformer. Transformer ikiwekwa kwa kijiji hiki inagaia watu 600 meters, 600 meters, 600 meters. What about Wakristo walio katika Roko Church? Na mtu abebe kila moja transformer. How can it work having a lot of transformer in LCA? Hallelujah. Hakuna pepo inafaa kupumua ikiwa kwa maeneo yetu. Glory be to God. Nikajua ilikuwa there is shock somewhere. Akaletwa tukadili na yeye, na kweli hapo akaniongelesha, akaniambia niko free sasa. Na hakika Mungu akamfungua. Praise the name of the Lord. Na Mungu alipomfungua na akamweka huru, ndipo akaniambia niko na mihuri nimetiwa huku ndani ya mwili, katikati ya miguu. Nikamuuliza ni ya nini hiyo? Ni ya kukamata wanaume. Hata mapepo yao na mapepo na daimono na shaitani wako na mihuri yao. Hallelujah. Tukafanya ukombozi. Nikamwambia mama moja, Edo, hakikisha umefuta hiyo maneno katika jina la Yesu.
Sisi hatutaki kama wahubiri wengine wajinga, lazima watoe nguo mtu nini. Hapana, sisi hatuna hiyo ujinga katika jina la Yesu. Kama ni ya mama, tunaachia wa mama ambao ni wapesi. Enda ufute hiyo katika jina la Yesu, na unene kwa lugha na ukemea hizo pepo hapo tumebakia. Glory be to God. Amen. Na ako sawa, saa hii ameoreka, ako na watoto. Amen. Glory be to God. Amen. Mapepo inaweza ikakutafuta. Sasa tulipoongea na yeye akaniambia, tulikaa kwa kikao. Nikamuuliza, sasa hapo nikauliza mara ya pili, mkiwa watu ama kiroho? Najua watu kukaa kispiriti haiwezi kukutisha sana, lakini ni kimwili. Watu hivi wanakutana kwa mkutano, wanaongea wakiongea eda, wewe ndiye tutatuma watu. Hiyo nikauliza hata mara 3, watu kama sisi. Nikajua hata mapepo hupaga mikutano. Haleluya. Hata mapepo hukaa kwa baraza, inachunguza roko chachi hivi yenye inaenda. Lazima tukae kwa mkutano, tujadiliane juu ya branch hii, tujadiliane juu ya reverend, tujadiliane juu ya pastor. Lazima tukae kwa mkutano, tuone tutapitia njia gani na ni nani tutakayetuma. Makao mapepo huwa inakaa. Lakini ambaye amezama ndani ya roho atakuwa akisikia habari. Praise the name of the Lord. Zitakuwa zikija zikiwa zimechelewa. Zinakwambia tulikujaribu miaka 2 tulishindwa. Yaani hata zilipojaribiwa ama sikujaribu haukuelewa, haukujua. Ambia neighbor zama. Haleluya. Mimi tunahitaji Roho Mtakatifu areweshe watu. Kuna walevi wazuri. Ukiona mlevi akienda kunywa pombe na anaenda akitusi watu, jua kwamba si mlevi. Alikunywa akiwa na nia. Ili apitie kwako kwa sababu mlikosana, aachilie matusi. Lakini mlevi mzuri ni yule amelala, hana shida, ameshafika. Haleluya. Hawezi tusi mtu, lakini ameponda mali. Nasi tuponde roho, tuliwe na roho, tukae kama roho, tufanane na roho, tuunganishwe na roho, tunene roho katika jina la Yesu. Yule mlevi wa roho ndio mzuri. Na maandiko yanasema tukiwalewa na roho tutaiba kwa zaburi. Amen. Glory be to God. Amen. Hatutaigiwa kwa dhambi, hatutaigia kwa mateso, bali tutaiba kwa saburi. Salimia neighbor, mwambie natamani ujazwe. Halo. Tunatamani kujazwa katika jina la Yesu. Mambo 3 ama 2 yanayohitaji ili ujazwe. 1, lazima uwe na kiu. John 7:37. Maandiko yanasema, John kwangu mlio na kiu, nami nitawamalizia kiu. Na maandiko yanasema hapo chini, Yesu alipokuwa akinena yale, alikuwa anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Kiu ya Roho Mtakatifu, na ambaye anayetamani, aliye na kiu ya kujazwa, ni rahisi kujazwa. Amen. Tamani. Amen. Na kuna watu wametafuta roho. Hata mhubiri moja alikuwa anasema Pastor Kulia namjua, alikuwa amesubuliwa na kutafuta roho. Akienda pande ile anaona ni kama roho ako pande ile. Watu wakitokea kwa utakoro, anaona hii ni kama ako pande ile. Sasa anahama, anakuja anagojea hapa, anaona hii ni kama amehama. Alikuwa amesumbuka zaidi kutafuta Roho Mtakatifu. Vile unavyotafuta pesa, hebu tamani kujazwa. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na nilikwambia hii si kutugumu, ni kutamani. Amen. Na kufungua moyo. La pili ni kujitakaza. Ukijitakaza unapokea. Maana ni ahadi tuliahidiwa ya kwamba nitakapoenda nitamtumia msaidizi naye atakaa kwenu. Ni ahadi tulioahidiwa. Hebu nikuulize, mtoto unapomwahidi kitu haji kuomba tena, yeye huja kuuliza zawadi yake. Nasi hatuji kuomba, tunakuja kuuliza zawadi. Si ngumu?
na usisimame hapa unajikausa ni kama taribu. Kuna mambo matatu nimesema. First of all, relax. Relax bwana. Hatuji kukupiga na gumi ili usimame hivi ni kama polisi wa fry squad. Amen. Unasimama hivi ni kama unataka kupiga mhubiri. Relax bwana. Ambia neighbor relax. Jambo la pili, receive. After relaxing, then you receive. Mtu ambaye amerelax, he or she is ready to receive. After receiving, then respond, speaking in tongues. Because speaking in tongues ni ishara. Na kuna lugha za wakafuere, kuna lugha za kishetani. Wengine wanatishwa kwa sababu mtu ananena kwa lugha. Asikutishe na hiyo. Hata Maandiko yanasema mtawajua kwa matunda na mazao yao. Enda kwa runinga, watu wananena kwa lugha kabisa huko. Nini na vituko nyingi za ushetani. Hata shetani yako na lugha zake. So usitutishe hapa ukienda unafanya uzizi huko, unasurura huko, unakuja unasikia raka baba unasikia ni kama niko bure kabisa. Utakuwa umepoteza na umeendewa na Roho Mtakatifu ameondoka na akakuachia lugha mbili ambazo haziwezi kubadilisha maisha yako. Tumekuja hata kunenea wale waliojazwa zamani. Lazima tuongezwe. Lazima tupakwe tena mafuta yaliyo mazuri. Chiarede mtu asipopaka mafuta anakaaga namna gani? Anaparara. Kanisa lisilo na mafuta ya Roho Mtakatifu limeparara. Glory be to God. Amen. Na saa hii tukiomba Roho Mtakatifu naendelee kuinua Roko Church hii, tunahitaji engineer. Mwaka ujao, unasikia hivyo? Mwaka ujao mtengeneze platform na inarebeshwa na banners, na tuchukue machine twende kwa town na waibaji wasimame juu ya jukwaa, tutangaze kwa ulimwengu wa kisii kuna Yesu wa full gospel anayeweza kuokoa tukiwa na roho, kwa sababu tukijazwa roho tutaenda kupigana vita na tutaenda kuwinda na tutaenda kutafuta kilichopotea, maana hatutakuwa na uoga, tutakuwa na ujasiri wa Roho Mtakatifu, na hata tukirukaruka kwa mkutano wa Injili watu waje kwa Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Tunahitaji kujazwa. Huwezi pigana vita vya kiroho bila roho. Huwezi pigana na anga ya kiroho, maana kile kitakusaidia ni kujuana na roho akuwezeshe kupenya katika anga. Sasa unataka kwenda kupiga watu walio na buduki na wewe huna buduki. Jameni, utalaluliwa hapo. Ukija kwa pastor hautakuwa ukiona. Tafuta roho, hata ukiingia kwa anga, haijalishi ni anga gani, uko na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haya, tuache. Hebu tuangalie katika Samueli. Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19. Roho tuko hapa, Roho tuko hapa, Roho tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako. Holy Spirit, Spirit, we are Spirit, we are here, Holy Spirit, we are here, we are here, for you. Amen. Hebu tusome verse 20. 19, 1 Samuel 19:20.
usikie wale watu ambao wamezama katika roho hawawezi wakakamatwa rahisi, hawawezi wakafikiwa rahisi. Hebu tuone watumishi hapa. 1 Samuel 19 verse 20 inasema hivi. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Ebu anza 19. Tuanze 19 inasema hivi. Naye Sauli akawaambia kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Roma. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Thank you. Nao hapo walipomuona jamaa ya wanabii wakitabiri. Haleluya. Hebu rudia verse 19. Itarudia tena. Basi Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Roma. Basi Sauli akatuma wajumbe. Hebu sikia hapo verse 20. Basi Sauli akatuma wajumbe wake kwa Daudi na Samueli mahali alikuwa, ili kumkamata Daudi. Pumzika. Maandiko yanasema Sauli alikosi na alikuwa anatafuta kikosi kiende kimkamate Daudi. Na maandiko yanasema kwa sababu Daudi alikuwa nyofi, naye Sauli akaenda mpaka huko, ama wajumbe wake wakaenda mpaka huko wamtafute Daudi. Na maandiko yanasema verse 20, kikosi cha kwanza kilichotumwa, maandiko yanasema wakakuta watu waliokuwa wakitabiri. Hakuna awezaye kutabiri bila roho. Na walipotabiri, maandiko inasema kikosi hicho nacho kikamezwa kikaanza kutabiri. Ayai. Haleluya. Basi Sauli akatuma wajumbe ili mkamata Daudi. Nao hapo walipomuona jamaa ya manabii wakitabiri, Samueli alikuwa amesimama kama mkuu wao. Roho ya Mungu ikamchilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakanena kwa lugha. Amen. Haijalishi wale ambao wametumwa kwa kanisa, tunawanasa hata wao. Hatutanena lugha zao, bali watanena lugha ya Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi kikosi ambacho kimetumwa kwako, lakini watakapofika hawatanena lugha yao, watanena lugha yako. Kikosi kikamezwa. Hata nasi vikosi ambavyo vinatumwa, kadari wao tutawang'oa. Sauli wakatumwa na kikosi kikamezwa. Amen. Kikosi cha pili, there is kuna jeshi la kwanza huwa linatumwa, likishindwa linatafutiwa jeshi lingine. Hawa wameshindwa na kazi, hebu tafuteni wale wa juu. Enda kwa gasi hiyo ingine, wakatafutiwa ingine ya fly squad. Sasa hapa ni wakati Sauli alisikia wameshindwa, alinena haya kwa wengine sasa. Aliposhindwa akanena kwa wengine. Akawaambia hivi. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine. Alikatuma wajumbe wengine. Wao nao wakatabiri. Hata hawa sasa pia wakashikwa wakaanza kutabiri. Hawakusikia. Inasema hivi. Hii ni baada ya wale wa kwanza kwenda na kuanza kutabiri. Sasa akaona atume kikosi kingine kilicho na nguvu zaidi. Nacho sasa ndio hiki. Akasema hivi. Na Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Fikisha hapo ndugu yangu. Amen. Kikosi cha kwanza kikamezwa. Kikosi cha pili Sauli akatuma wengine akiwa na hasira. Kilichofika karibu
na kikafika kwa maeneo. Abia neima maeneo. Yes. Wacha maeneo yetu ijae moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Wacha maeneo yako ijae moto wa Roho Mtakatifu. Yes. Hata mashujaa wakitumwa hawatakuja kudhoofisha, bali ni sisi tutawadhoofisha. Amen. Kwa maeneo. Tugaga kikwetu tunasema neshia kila mehaka. Oh yes. Natoka uganisho kamono. Aha. Nasema zimepita mipaka. Na kwa lugha nyingine sema wamekuja sana. Maji imezidi unga. Maji imezidi unga. Na hapo ndio mtu aliye na roho amezama anachora line. Yes. Usinichukue kama mtoto shetani. Mimi ninajielewa. Yes. Ninaelewa yule niliye naye. Yes. Ni baba wa vyote. Mfalme wa wafalme. Yes. Nimejazwa roho. Si roho ya ujasiri. Yes. Maandiko inasema tutapokea nguvu. Roho akishakuja juu yetu. Na maandiko yanasema roho yu juu yetu. Ametutia mafuta. Tutangaze habari kwa masikini. Kwa wale waliofungwa. Tutangaze kufunguliwa kwao. Yes. Hey, lazima tufungue watu. Lazima tufungue watu. Inua mkono sema nitafunguliwa. Ninafunguliwa. In the name of Jesus. Maeneo yetu lazima iachiliwe. Maeneo ya kiroho lazima iachiliwe. Maeneo ya watoto lazima iachiliwe. Lazima tuachiliwe. Lazima tuachiliwe. Lazima tuachiliwe. Atatuachilia. Jehova atatuweka huru. In Jesus name. Amen. You are worthy. Kikosi cha pili kikatumwa, kikamezwa. Ni mapepo inakuja, inaleta habari, unakanyaga shingo, nena kwa lugha sasa. Wewe si unajua hata mapepo, hata wachawi hatutawatupa. Watumwe wakuje. Wao ndio watatusaidia tukienda kwa openea. Watasema mimi nimekuwa mchawi miaka mingi, lakini nilipoenda kanisa iko pale. Nikakamatiwa huko. Sasa mimi ni wa full gospel. Yes. We demand them. We demand them. Hata soldiers zao na watu wa mikono. Unajua Sauli alituma watu wa mikono. Watu wa mikono wakakamatwa. Hebu sikia cha tatu. Baada ya kikosi ya kwanza na ya pili kukamatwa, sasa Paulo naye akakasirika akatuma kikosi cha tatu. Ndio hiki sasa. Hebu underline hapo. Sauli akakasirika. Yes. Hata huwa zinakasirika. Zinajaribu mtego wa kwanza, hazikufaulu. Wa magonjwa hazikufaulu. Wa mzee kuuawa hazikufaulu. Watoto kukosa kazi hazikufaulu. Ndoa kuvunjika hazikufaulu. Kanisani kukosekana hazikufaulu. Huduma kutoinuka hazikufaulu. Kusiwa kunena kwa lugha hazikufaulu. Akakasirika. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu. Mara ya tatu. Nao pia wakatabiri. Haleluya. Sijui ni mtu gani kwa serikali huwa anasema nasa huyo. Nasa huyo. Haleluya. Hata mimi naweza sema nasa huyo. Haleluya. Amen. Hata tukiwa hapa tunanasa watu wa mikono, manabii wa kujifanya ambao wametumwa kuharibu washirika, kuharibu vipawa, kuharibu kanisa, kurudisha kanisa nyuma. Unawakamata, unakamata maeneo, unakamata mipango, unakamata majina, na kuanzia sasa watatawala wakiwa chini yetu, watatawala wakiwa chini yetu, watatawala wakiwa chini yetu. Watakuwa wakiongea wakiwa chini yetu.
Amen. Hey. Kikosi cha 3. Salimia mwenzako, mwambie tunanasa zote. Maandiko yanasema wakaanza kutabiri. Hata wale na wajaokoka wanasema wacha kwanza tuangalie kanisa hili mahali litafika. Tunawadimadi hapa, wao ndio watajazwa kwanza katika jina la Yesu, wajue utamu wa Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu mzuri kiko tamu ni Roho Mtakatifu. He is so sweet. He is so good. Amina. Mimi sasa haiwezi fika usiku bila hata kama niko kwa barabara lazima niongee kwa lugha. Haiwezi fika usiku bila kunena kwa lugha. Hiyo ndio Kiingereza yangu. Amen. Unaonaje? Hata tunaombea wale wanaono kabisa wakiwa na pepo na zinaenda. Na mimi ni mkode na niko sawa. Sio kwa mwili, si kwa nyama, si kwa masomo, ni kwa nguvu. Yes. Amen. Sasa Daudi anatazama Goliath, anasema hapana, taifa halitahukumiwa, haiwezi kunenwa mabaya. Hata kama Daudi alikuwa mdogo, haijalishi udogo wako, haijalishi mahali umefika, lakini ukiwa na mafuta, all things are possible. Yes. Amen. Hata alipoenda vitani, ndugu zake kwa sababu walimzoea ndugu, walimzoea mtoto wa kitinda mimba, walizoea mtu. Hata mwingine wanamwambia wewe kiherehere yako tunajua. Najua naenda kiherehere yako, unaenda kupigana na mtu ako na mkuki, ako na chuma, ako na panga. Wewe tunajua ile kiherehere yako ya nyumbani. Watu walikuzoea zamani yako, wakazoea hata ujinga uliokuwa nayo shule, wasikubebe hivyo. Jua kuna mafuta ilikubadilisha, wasikuchukue kama nyakati hizo. Katika jina la Yesu. Maana mafuta yakija yatakubadilisha. Alipoua Goliath, let me tell you one thing. Unaposhinda maadui, hata baadhi yao watakuwa marafiki zako. Amen. Hata wengine watakuja kwa unafiki. Sema unajua ni sisi tulikusaidia. Lakini si wao. Yeye alikuwa amepatiwa upande wa shingo kunyonga. Na sasa ulipomshinda anakuja sema tulikuwa tumekuombea. Si watu wote wanakuombeaga. Hata ukisikia ushuhuda, tafuta ni nani na pengine alikuwa kwa rai ya kuniangamiza. So tunapowashinda marafiki tunapata. Daudi aliposhinda watu wote walisema Mungu wa Daudi. Yes. Hata ndugu zake wakakaribia Daudi. Hata wale ambao walikuwa wanasema Kiingereza sema do you know? Mimi ni ndugu yako. Wakati wa vita huwezi kuwa na watu wote, lakini wakati wa ushindi utakuwa na watu wote. Yes. Ati alipoona hiyo imeshindikana alifanya namna gani? Sasa alipoona haya yote makundi matatu yameshikwa yote, sasa ikakuwa hivi. Kisha yeye mwenyewe yeye mwenye kuauthorize jeshi iende. Mkubwa wao. Unajua wametumwa wengine wakanaswa hapa na wachungaji. Na wengine hata wanapeleka lipo nasema kulingana na hiyo kanisa venye moto iko hatuwezi. Wacha kwanza twende tujipange. Sasa kuna mwenyewe. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama. Akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza. Hebu sikia, akaenda kwa kisima kilichoko Seku. Jameni, msidharau kizima. Kizima ni cha muhimu. Yes. Na Mungu ainue kizima cha full gospel. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Ili kiwe na moto wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati moja nilihubiri kwa Inoro juu ya kisima ambacho ni Eseku. Praise the name of the Lord. Wale pengine wamekuwa huku sijui Inoro inafika. Nimekuwa nikihubiri, ukisikia John Meshino kwa Inoro, I am the one. Praise the name of the Lord. Amen. Nasikia mtu Inoro saa 11 nahubiria watu Inoro. Habari zenu? Akauliza. Akasema je, wako wapi Samueli na Daudi? Amekuja akiwa amejaza. Ni ile fujo ya kujifanya. Na ile fujo kwa sababu watu wake wameuawa jeshi 3. Sasa wako wapi Daudi hao? Na mtu mmoja akajibu.
Tazama wako Nayothi, wako Nayothi huko Roma. Sasa hapa anaamua kuwafuata. Maandiko inasema katika 23 inasema hivi, basi akaenda Nayothi huko Rama. Niyo kite muno, amekuja sana. Na roho ya Mungu alipoingia sasa, na roho ya Mungu akamjilia yeye, naye akaendelea mbele. Alipofika roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ana majina mengi. Yes. Roho wa Mungu, roho wa kweli, roho wa amani, Roho Mtakatifu, roho wa uzima. Nayo roho ya Mungu ikamjilia. Sasa ameenda kutafuta Daudi, wakabiliana naye mwenyewe bumper to bumper. Lakini naye Roho Mtakatifu ako hapa, bumper to bumper. Yes. Akawajilia, akamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri. Si watu wa mikono, hata sisi tunasema, hata wao wenyewe ambao wametumana wajirete, watanena kwa lugha na watatabiri kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ati naye alipoenda roho ya Bwana ikashuka. Alikuwa anafikiria watu wa mkono hawana nguvu, akafikiria watu wa mkono ni mchezo wako nayo. Kumbe walikutana na mkubwa mwenyewe. Akanaswa hata yeye kuja hapa. Maandiko yanasema akaanza kutabiri na kuna kitu ilitendeka hapo. Hebu tusikie. Mpaka kufika Nayothi huko Roma. 24. Naye akavua nguo zake. Haya, lazima kuwe na kaibu kidogo. Baada ya kutupiga sana, lazima kuwe na kaibu kidogo. Nakumbuka ni mfalme, sasa anatoa hizo nguo. Ukumbuke si mshirika, ni mfalme. Maandiko inasema akavua nguo. Nakwambia hata kama watakuja, lazima Mungu atie adabu na aweke kaibu kidogo. Haleluya. Naye akavua nguo zake, akatabiri mbele ya Samueli. Akatabiri mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye sasa alikuwa ndiye adui yake na Daudi. Hebu chukua plan. Nimezama ndani ya roho. Wajeshi wametumwa, nimekamata wao. Mwenyewe amejireta, ananena mbele yangu kwa lugha. Yes. Anatabiri hapa mbele yangu. Mfalme mwenyewe. Usiwe ukinena za huko, kuwa ukinena ukiwa chini yangu. Yes. Vile nitakuamulisha. Kila ufalme unaowidana na kupigana na wewe, yes, unauleta miguuni. Lazima utii amri. Yes. Utii amri. Yes. Utii amri. In mighty name of Jesus. Yes. Lazima utii amri ya Baba wa mbinguni. Haitakuwa bali, itakuwa miguuni. Reka baganda baboshe. Lazima sitii amri. Yes. Tunasiamuru sitii amri. Inua mkono, sema nimesiamuru. Sitii amri chini ya miguu yangu. Yes. Sitaangamia kwa magonjwa. Yes. Sitaangamia kwa kansa. Sitaletwa kwa miguu yangu. Yes. Oh, we give you praise. Yes. Glory be to God. Lazima zitii amri. Akatabiri mbele ya Samueli. Kisha akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Maandiko inasema mfalme akalala uchi usiku na mchana mzima. Alifua nguo akalala, anatabiri akiwa uchi. Hata watoto wakienda shule wanaona mfalme ako uchi, bado anatabiri. Aibu lazima angefanywa, lakini nashukuru Mungu hata zamani zile hakukuwa na underwear
watu wote walimtazama, hata wamama wakienda shambani wanaangalia mfalme ananena kwa lugha hapa, anatabiri maadui zako mbona atawaibisha, lakini watatui amri, hawatakuwa pali, watakuwa karibu nawe katika jina la Yesu. Tunatangaza anga ya siku ya leo na katika ibada hii, things will change, things will change, things will change, things will change. Tunageuza hata matamshi yaliyozungumzwa, tunabadilisha kila usemi uliosemwa, tunaharibu kila mikutano waliokutana kwa baraza zao. We give you praise, Holy Spirit. Maandiko inasema Mungu wa Elisha alipoandaa dhabihu, manabii ambao si manabii wa kweli, Mazerubabeli, wakaweka dhabihu yao. Elija akawauliza, wekeni dhabihu yenu na muite Mungu wenu, tuone manabii wa Baali vile mtakavyofanya. Naye Mungu wetu, Mungu wa Elia, naye akakaa kando. Manabii wa Baali wakaita Mungu wao, Mungu hakujibu maombi, Mungu hakufanya lolote. Lakini Mungu wa Elija akamuita Mungu na Mungu akajibu maombi, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi na moto. May God answer your prayer with fire. Mungu ajibu maombi yako na moto. Mungu ajibu maombi yako na moto. Muimbaji akaimba, ateiria rinene ria muonire rikiura, Jorodani ya muona igicoka thutha. Haleluya. Iria inene, bahari kuu ilimwona Mungu ikatoroka. Yordani ilipomwona ikarudi nyuma. Jikaraga deveine wa roho deveine wa roho si Mungu ajibu maombi ya miaka mingi, aibishe manabii wa Baali. Si Mungu ajibu. Situzame ndani ya roho. Jameni, tunawindwa. Hata mapepo inajua tuko hapa. Mapepo ya Kisii inaelewa tuko hapa. Maado inajaribu kuwinda, na wale baadhi yao walitumwa wawe washirika wetu wakiwa wamekombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu yetu. He is God. Hey, Jesus. Hakuna utamu mzuri kama wa Roho Mtakatifu jameni. Nani awezaye kunisaidia? Marafiki siku moja watanitoroka. Lakini Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kweli. I admire to receive the gift of the Holy Spirit. I deserve this gift. I deserve this gift of the Holy Spirit. Kama watu wakiwa na roho hawezi fikiwa, kama watu wakiwa na roho hawezi naswa, kama watu walio na roho hawezi kibiswa wakamatwe. Ninakwambia hata mtu aliye na roho anaweza gongwa lakini hawezi akaanguka. Aweza akainamishwa lakini hawezi akaanguka. Nataka tuwe na dakika chache tuinue mikono yetu tumwambie Roho Mtakatifu ni asante. Just open your mouth and speak to the Holy Spirit. Yes. Just open your heart. Release yourself. Jiachilie mbele ya Roho Mtakatifu. Holy Ghost. Holy Spirit. Karibu Roho Mtakatifu. Arise, Lord. Holy Spirit, thank you. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you.
you. Thank you. We give you praise. Tembea mahali hapa Roho Mtakatifu. Tawala maeneo ya anga. Tawala katika maeneo ya anga. Katika anga ya kiroho. Tawala katika anga ya kiroho. Tawala kwa anga ya kiroho. Tawala kwa anga. Tawala kwa anga. In mighty name of Jesus. In mighty name of Jesus. Oh, shalala babuze. Rema mama shandala babo. Yes. Bwana tuleweshe. Bwana tuleweshe. My God. Achilia moto. Mahali hapa Jehova. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Yes. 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 Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea. Jesus. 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 Oh. Shelelelebosaya. Yeah. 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 Holy Ghost. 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 Hey. Hey. Shalalalabaseria. Rekamayanga. Yes, yes, yes. Yes. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanajazwa. Kuna watu wanatembelewa. Yes. Yes. Tembea hapa siku ya leo. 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 Yes. Hiyo hiyo moto. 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 Kule nyuma. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Fire. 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 Hey! Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Hey! Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Katika jina la Yesu. Ndani ya nyumba hii tumekamata anga. Shakarababo. Tunakamata kila anga ya kufungilia watu, ya kuzuia jambo lisitokee. Tunakufunga wewe mtumwa. Tunakufunga. Hey! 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 Rabababashanda. Rakabaganda. Rakabashanda. Rekabaganda. Hey! Moto utembee hapa. Moto utembee hapa. Kuna watu wanateketea. Mikono yao inajaa moto. Inajaa moto. Inajaa moto. Hey! Holy Ghost. Holy Ghost. Wewe Yesu uliachilia Roho Mtakatifu kama ahadi yetu. Tuko hapa kupokea ahadi ya Baba. Yes. Yes. Hapa iko moto. Hapa iko moto. Something is happening now. Jambo linafanyika hapa. Kuna watu wanakombolewa. Tunakomboa misingi.
misingi ya wachawi, misingi ya waganga, tunakuachilia sasa, uteketee, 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 uteketee. Go down, go down, go down, go down, go down, go down. Maraba shanda, makaraba seria. Mighty God, mighty God, mighty God, Holy Spirit, Holy Spirit. Yes, yes, Jesus. Tuinue mikono yetu, hebu jiachilie, kuna kitu inafanyika hapa. Jiachilie mbele za Bwana. Open your heart. Shara. My God. My God. My God. Oh, Shandai. Sharabar Yaribaseria. Oh, my God. Oh, my Master. Have your way. Have your way. Have your way, Lord. Have your way, my God. Have your way. Have your way, Lord. Oh, my God. Oh, my God. Release your grace. Chilia neema. Chilia neema ya ujazo. Neema ya ujazo. My God. Oh, Jesus. Holy Mayanda Babush. Holy Spirit. Holy Spirit. We can't serve you as we are slaves. We can't serve you, Lord, as we are slaves. Oh, yes. Jehovah. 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 Lewesha watu wako. Lewesha watu wako. Lewesha watu wako. Hey! Madhabahu yote wamejificha, tunainyamazisha. Wacha ipagawe. Pagawa sasa. Madhabahu ya kishetani, pagawe sasa. Pagawe sasa. Pagawe sasa. Hakuna kujificha. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
Kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto. Tunaachilia Msako wa Roho Mtakatifu. Oh yes. Msako. Oh yes. Msako. Kila mahali. Msako. Kwa jina la Yesu. Mtakatifu. Oh my God. Tunaachilia msako. Tunaachilia sasa. Achilia msako. Tunaachilia. Achilia msako. Kila kona. Achilia msako. Kwa jina la Yesu. Achilia msako. Tunaachilia. Achilia msako. In the name of Jesus. Oh my God. Oh yes. Jesus. Tunaachilia. Jesus. Oh yes. Jesus. Oh yes. Jesus. Oh yes. Jesus. Oh yes. Jesus. In the name of Jesus. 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 Hey. Roho Mtakatifu. Achilia msako. Oh yes. Achilia msako. Tunaachilia. Achilia msako. Kwa jina la Yesu. Mahali hapa. Oh yes. Achilia msako. Kwa jina la Yesu. Achilia msako. Tunaachilia. Hey. In the name of Jesus. Oh my God. Hey. Hallelujah. Achilia msako hapa. Kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu. Wewe madhabahu. Oh yes. Wewe madhabahu. Oh yes. Vunjika sasa. Vunjika. Vunjika sasa. Vunjika. Roho ya kifo. Kwa jina la Yesu. Roho ya kifo. Oh yes. Roho ya kifo. Vunjika. Roho ya kifo. Vunjika. Roho ya kifo. Vunjika. Roho ya kifo. Vunjika. Roho ya kifo. Oh yes. I destroy you. Oh yes. I destroy you. I destroy you. Oh yes. I destroy you. Vunjika. Right now. Yes. Right now. Right now. Right now. Yes. Out. In the name of Jesus. Come out. Come out. Kwa jina la Yesu. Hey. My God. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Oh yes. Roho ya kifo. Tunakuamuru. Roho ya kifo. Oh yes. I arrest you. In the name of Jesus. We arrest you. Yes. We arrest you. Right now. You are under arrest. In the name of Jesus. Connect. Yes. I set you free. In the name of Jesus. I set you free. Oh yes. Shararabasa. Oh my God. Oh. Mighty Jesus. My God. My God. My God. My Father. In the name of Jesus. Kila madhabahu. Yes. Kila utawala. Hauna. Usirudi hapa tena. Yes. In the name of Jesus. We command you to come out. In the name We of command you. You are under arrest. In the name of Jesus. Wewe. In the name of Roho ya uchawi. hauna mamlaka. Roho ya uchawi. Hauna uwezo. Roho ya In uchawi. the name of Jesus. Roho ya uchawi. We command you right now. Roho ya uchawi. Yes. Roho ya uchawi. Yes. Roho ya uchawi. Come out. Come out. Be destroyed. In the name of Be Jesus. destroyed. Hey! Kila anga. Kila anga. Shakaya. Kila anga. Kila ufalme. Oh yes. Kila ufalme. Yes. Kila ufalme. Kwa jina la Kila Yesu. ufalme. Yes. Tunakukamata. Tunakukamata. Kwa jina la Yesu. Tunakukamata. Kwa jina la Yesu. Wewe uko chini Yes. ya utawala wetu. Yes. Now. Now. I disconnect you. Yes. Come out. Yes. Come out. I command you. Come out. I command you. In the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. Come out. I command you right now. Father. In the name of Jesus. Oh my God. Pack your things now. Kwa jina la Yesu. Pack your things now. Yes. We don't want your nonsense here. You are under our feet. Kwa jina la Yesu. Wewe. Kamata mizigo yako. Hatutaki vituko. Kamata mizigo yako. Kwa jina la Yesu. Kamata mizigo yako. In the name of Jesus. Tunaachilia moto. Tunakuamuru. Tunaachilia moto. Utoke. Teketea sasa. Teketea sasa. Yes. Teketea sasa. Yes. Fungua yeye. Yes. Fungua mizigo. Yes. Fungua mizigo. Kwa jina la Yesu. Yes. Sasa. Namng'oa. Yes. Madhabahu. Yes. Neema. Yes. Jesus. Kwa jina la Yesu. Wewe mchawi. Oh. Tunakung'oa. Tunakung'oa. Come out. My God. Kwa amani. Kwa amani. By fire, by force. Toka ukiondoka. By force. Ondoka. By fire, by force. Yes. I disconnect you. Oh yes. I set you free. My God. In the name of Jesus. We set you free. In the name of In the Jesus. name of Jesus. Yes. Kwa madhabahu
Jesus. All over. In the name of Jesus. All over. In Jesus' name. I disconnect you Oh my from God. that kingdom. Oh yes. Set you free. In Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost. Oh. Mongoze Mandere rabosh, andere baganda. Obira toba. Shakarabas. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kanisa tuelekeshe. In the name of Jesus. My God. In Jesus name. Simama kwa miguu yako. Kwa jina la Yesu. Holy Spirit. Simama. In Jesus name. My God. Kwa jina la Yesu. Shalababosi. In Jesus name. Holy Ghost. In Jesus name. Tunavunja kila anga. Kwa jina la Anga ya Yesu. kizuizi. Stand on your feet now. Anga ya kizuizi. We rise against you now. I Simama kwa miguu yako sasa. Kwa jina la In the Yesu. name of Jesus. I declare new grace. New grace. Kwa jina la Yesu. Receive it now. Receive it now. Shikilia simama. Receive it now. Receive it now. Simame kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila utawala Yesu. Ninafungua kwa jina la Yesu. Tumebomoa kila madhabahu. Ninafungua mikono yake kwa jina la Yesu. Nafungua mikono yake. Kila utawala katika kwa jina la Yesu. Kila madhabahu tumeyabomoa kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka tena. Hautafunga tena. Hautatesa tena. Kutoka leo natangaza umefunguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa. In Jesus name. Asante kwa ujazo. Asante kwa ujazo. Asante kwa ujazo. In Jesus name. Jesus name. Come here, mommy. In Jesus name. Come here, mommy. Ana nguvu sahi. Simama hapo. In the name of Jesus. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Kuna mambo mengine inahitaji sadaka. Inua mikono yako juu. Ako sawa, but she needs a sacrifice. Elekeza mikono yako hapa kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia nguvu za msalaba juu ya huyu mwanadada kwa jina la Yesu. Yes Lord. Na inamtangazia ukombozi. My God. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Natangaza kuharibika na kubomoka na kuanguka kwa kila madhabahu ambayo imemfunga kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu na kuweka huru. Yes. Leta yeye hapa. Mleta hapa. The name of Jesus. Na kuweka huru. Holy Spirit. Kutoka siku ya leo. Pokea nguvu za Bwana. My God. Kanisa uko hapo. Hujawahi pokea. Oh my God. Hujawahi. It's your first time. Oh yes. Come here for kwa lugha. Learn very fast. Learn very fast. Na pengine ulijazwa zamani na saa hii unasikia kwamba ni kama umepungukiwa, hauna ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Learn very fast. Tunahitaji hawa watu wawili. Amen. Na kama uko hapo na unanena kwa lugha, anza kunena kwa lugha na uinue mikono yako. Speak in tongues now. Na kama unapakana mtu ambaye anani kwa lugha, ninakuja huko kwa viti. Wanaotaka ujazo haraka wapange laini hapa. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Panga laini hapa. Wanaotaka kujazwa. Run very fast. Fanya haraka, panga laini hapa. Kwa jina la Yesu. Nikuja na kunena kwa lugha. In the name of Jesus. Nikuja na kunena kwa lugha. Weka mikono yako juu. Na uanze kunena kwa lugha sahihi. Nikuja na kupokea. Hakuna mambo mengine. Nikuja na kupokea. Kwa jina la Yesu. Wahubiri tu Mtakatifu wako hapa. Robo shakata. Kwa jina la Yesu. Anza kupokea. Roho Mtakatifu. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Baba, naomba kwa jina la Yesu. Oh God. Uachilie Roho Mtakatifu. Yes. Juu ya wapendwa hawa wote. Kwa jina la Yesu. Yes. Baba, Yehova, naomba kwa jina la Yesu.
Uachilie Roho Mtakatifu. Holy Ghost. Juu ya hawa wote. Wanene kwa lugha. Yo. In the name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. Baba, Ndio Bwana. vile ulivyofanya wakati wa mitume. Ndio Bwana. Kulionekana ndimi za moto. Ndio Jehova. Zilizowakalia. Yes. Na wote wakanena na lugha. Natangaza. Ndimi za moto. Ndimi za moto. Ndimi za moto. Juu yenu. Juu yenu. Pokea. Juu yenu. Pokea. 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 Tayara maganda. Rabasha. Yes. Receive it. Receive it. Pokea roho za Bwana. Anza kunena. Receive it now. Receive it now. Pokea sasa. My God. Oh my God. Pokea. My God. Pokea. Receive it. Pokea. Pokea. Nguvu za Bwana. Pokea. Kwa jina la Yesu. In In the name of Jesus. I declare. Receive it. Receive it. Holy Ghost. Receive it. Holy Ghost. Shalalala Basaya. Ninatangaza moto. Maandiko inasema batiza kwa roho. In the name of Jesus. Kwa moto. Nena kwa lugha. Naachilia. Ako juu yako. Nena. Ujazo. Nena. Receive it now. Pokea. Receive it now. In the name of Jesus. Receive it now. Pokea roho. Pokea roho. Receive the power. Pokeeni. Wanaume pokeeni roho. Receive the power of the Holy Ghost. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Bagana. Pokea moto. Oh my God. Pokea roho Bwana. Pokea. Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Achilia Kwa jina neema. la Yesu. Achilia neema. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Receive the Pokea Holy neema. Ghost. Neema ya ujazo sasa. Neema ya ujazo. Kwa jina la Yesu. Jazwa. In the name of Jesus. Receive it. Receive it. Pokea roho. Pokeeni. Ya ujazo. Kwa jina la Yesu. Jazwa. Neno kwa lugha mpya. Holy Ghost. Speak out now. Yes, in the name of Jesus. Yes. Yes. Hivyo. Pokea. Kwa jina la Yesu. Receive it now. Receive it now. Nena kwa lugha. Nena. Receive it now. Speak out. Receive it now. In the name of Jesus. Achilia. Asante Roho Mtakatifu. Achilia. Asante Roho Mtakatifu. Asante Holy Ghost. kwa jina la Yesu. Java. Natangaza Roho Mtakatifu kila mahali. Kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu kila Kwa mahali. nguvu zako. Wherever you are. Nina kila mahali. Feel them now. Achilia Roho Mtakatifu kila mahali. Feel them now. Yes. Holy Ghost. Wajaze. Kama ganda Wajaze Bwana. Oh yes. Wajaze. Maganda. Natangaza mikono iliyoweka. Wapokee neema. Oh yes. Wapokee ujazo. Wapokee ujazo. Kwa jina la Yesu. Wapokee ujazo. Kwa jina la Yesu. My God. Kila mahali. My God. Kona. My God. My Kwa jina la Yesu. Receive. Nena kwa lugha. The gift. In the name of Jesus. Oh, the Holy Spirit. Pokea. Na nena hii huduma Bwana
ukaifufue now in the name of Jesus. Naombea Asante Roho Mtakatifu. Naachilia hii moto. Asante Baba. Naachilia hii moto. Bwana umewajaza wanao. Asante Baba. Bwana unawajaza. Every barrier. Kwa jina la Yesu. Every limitation. Asante Baba. Bwana unawajaza. Oh yes. Of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nanenea hii huduma. Kwa jina la Yesu. Inua hii huduma. Inua hii huduma. Inua hii huduma. Kila kona. Inua hii huduma. Inua hii huduma. Bwana zinafanya kazi. Kila kona. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zimo juu yako. Kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto hapa. Naachilia moto hapa. Asante sana mahali hapa. Baba, asante. Ishaye mahali hapa. Asante. Na moto ishaye mahali hapa. Kwa kazi njema unayofanya juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Asante. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Now. Kwa jina la Yesu. Now. In the name of Jesus. Now. Asante. Now. Bwana asante. Now. Bwana asante. Receive it. Holy Ghost. Kila limitation. Kila kizuizi. Na kiondoa Yesu. Naondoa kizuizi. Every barrier. Every barrier. Every barrier. Receive your freedom. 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 Endelea kupokea freedom. Receive your freedom. Endelea kupokea kwa jina la Yesu. Receive your freedom. Receive your freedom. Endelea kunena na lugha. Receive your freedom. Kukombolewa. Receive it. Endelea kujazwa tena. Kila mahali. Kila kona. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. Kwa jina la Yesu. I invite you right now. I invite you right now. Malaika wa Bwana wamejaa hapa. Kila mahali. Kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wamejaa. In the name of Jesus. Now, I declare from now, I set the switch. I disconnect you from witchcraft. Yes, in my name of Jesus, I declare you the grace of God to work upon your life. The power of the Holy Spirit to work upon your life. Receive the freedom of God. The name of the Father, the Son, Jesus, and the Holy Spirit. Shakarabaraba. Sharabarababuzika. Endelea kuzama. Endelea kuenda kwa lugha. Endelea. Zama kabisa. Zama kabisa. Zama katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Zama katika neema. Kwa jina la Yesu. Zama. Usinyamaze. Endelea kunena. Holy Spirit. Kanisa, tuinue mikono juu yote. Kuna kitu inafanyika hapa. Oh my God. Yes. The name of Jesus. Tazama macho yako kwa Bwana. Oh my God. Tazama kwa Roho Mtakatifu. Oh yes. Hata kama uko huko nyuma, kwa jina la Yesu, tunakamata anga ya nyumba hii. Yes. Anga iliyo katika nyumba hii, wacha itawaliwe na Roho Mtakatifu sasa. Kwa jina la Yesu. Sasa. Yes. Now. In the name of Jesus. Now. In the name of Jesus. Now. Kila mahali, kila kona. Kwa jina la Yesu. Kila mahali. In the name of God. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Ghost. Oh God. Shalabaraba. My God. Holy Ghost.
In Jesus name. Rakaba. Oh, fujika sasa. Fujika sasa. By fire, by force. I fire you now. I fire you now. I fire you now. I fire you now. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Go down now. Oh yes. In the name of Jesus. Holy Ghost. Oh yes. Holy Ghost. Oh God. Kwa jina la Yesu. Shakarabarababos. My God. Kwa jina. Shalabarababushe. Asante Yesu. Yes, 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 yes. Holy Ghost. Oh. Now. Yes. Holy Spirit. Yes, Jesus. Nafungua anga yako. Endelea kukunywa, endelea. Naifungua. Endelea, umefika mahali Naifungua sasa. Endelea kukunywa. Naifungua sasa. Endelea, uko kwenye kisima. Pokea uhuru wako. Endelea. Pokea uhuru wako. Endelea. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wananena kwa lugha hapa. Watu wananena kwa lugha. Watu wananena kwa lugha. My God. Endelea kukunywa. Endelea. Shalaba zekereba. Yes. Kunywa kabisa. Kunywa kabisa. Nena kabisa. Nena usizuiwe. Nena. Kwa jina la Yesu. My God, I pray. Oh my God. Holy Spirit. Asante Yesu. Holy Spirit. Wewe ni mwema sana. Now, shakarabaraba. Sharabarababose. Asante Yesu. Yarabasika yanda. Asante Yesu. As the Bible says, utatubatiza kwa roho na kwa moto. Achilia moto sasa. Oh my God. Achilia moto sasa. Oh yes. Achilia moto sasa. Achilia moto sasa. Achilia moto sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. My God. Hallelujah. Yes. Yes. Rekabayanda. Jesus. Oh, hallelujah. Yes, thank you, Holy Spirit. Thank you, thank you. Thank you. Yes, yes. Thank you. Hey, Holy Ghost, thank you. Yes. Thank you, Holy Ghost. Yes, yes. Rekabayanda Rabasaya. Rekabayanda Rabasaya. Yes. Pokea lugha mpya. Pokea neema ya ujazo. Jina la Yesu. Pokea lugha mpya sasa. Pokea lugha mpya sasa. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Oh yes. I command the power of the Holy Spirit to be upon you now. To be upon you now. Hata mizigo yote ninaing'oa. Ninaing'oa kila mizigo. Kwa jina la Yesu. Naashiria moto. Naashiria moto. Naashiria moto. Naashiria moto. Naashiria moto. Naashiria moto. Juu yako. Fire now. Nguvu za Bwana. Kwa jina la Yesu. Fire upon you now. Ninasababisha kisima ndani yako. Fire upon you now. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza nguvu za Bwana. Teketea. Power of God upon your life. In the name of Jesus. Ninaashiria. Ninaashiria nguvu za Bwana. Ninaashiria madhabahu sahihi. Kila madhabahu. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila madhabahu. Bwana. Sasa. Weke huyu. Fujika sasa. Fujika sasa. Ondolewa. Fujika sasa. Kwa jina la Yesu. Fujika sasa.
Fungua moyo wako. Achilia yeye. Eleza Bwana kwa jina la Yesu. Achilia yeye. Oh yes. Achilia yeye. Na kufungua mdomo. Command you now. Ongea mbele za Bwana. In the name of Jesus. Unajishikia. Achilia nguvu za Bwana. In the name of Jesus. Achilia, na achilia. Moyo ndio I command you. Kule umejificha. Watangaza moto sasa. Kule umekaa kwa maeneo. Baba. Watangaza moto. Naachilia nguvu kwa zako. maeneo ya huyu dada. Kwa jina la Yesu. Moto. Huyu dada. Watangaza moto. Bwana. Watangaza moto. Naomba awekwe huru. Kwa jina la Yesu. Tunamngoa sasa. In the name of Jesus. Tunamngoa sasa. Oh my God, I bless your name. Mara ya kwanza. Oh yes. Mara ya pili. Oh yes. In the name of Jesus. Mara ya tatu. My God. Tunamngoa. In the name of Jesus. Tunamngoa. Mara ya sita. Tunamngoa. Mara ya saba. Tunamweka Kwa huru. jina la Yesu. We set you free. of Jesus. We set you free. Oh my God. We set you free. Kwa jina la Yesu. The power of the Holy The name Spirit. of Jesus. Let it Kwa jina la Yesu Kristo. be allocated by the Kwa Holy jina la Spirit. Yesu. My Father, namweka By the Holy huru. Spirit. The name of Jesus. Be free now. Kombolewe. Kwa jina la Yesu. Jesus. Oh my I God. declare the grace of God and the power of the Holy Spirit in mighty name of Jesus. Asante. Mighty name of Jesus. In mighty name of Jesus. I declare the power of the Holy Spirit. Rema masheta yara yandori ya bazaya manderebo shaya ndori ya maganda baboria. Oh yes, in the name of Jesus. Bwana reka maganda baboria shakara baraba ya mashanda raba zaka yanda shalabaraba ye kaba yara masheka yanda. Thank you, Holy Spirit. Manderia reka yandorobo shana ba. Yes, in the name of Jesus. Holy Ghost. Maganderi. Holy Ghost. Rebo shana nama. Yes, in the name of Jesus. Achilia nguvu za Bwana juu yako. Kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Bwana na akutumie. Kwa jina la Yesu. Bwana na akutumie kubadilisha ulimwengu na wengi wakombolewe. Kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Bwana. Naachilia mamlaka ya Jehova juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu. My God. Oh my God. My God. Jameni, Roho Mtakatifu, he is in control. He is in control. He is in control. We thank the Holy Spirit. He is in control. My God. Holy Ghost. Yes. Oh yes, Jesus, we give you praise, oh God. Oh yes, Jesus. My God. My God. My God. Jameni, kuna watu wanalewa. Kuna watu wamelewa. Ulevi wa Roho Mtakatifu. Tuleweshe. Thank you, Holy Spirit. Asante sana Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, twasema asante kwa upendo wako. Asante kwa wale wamepokea neema hii, na kanisa lote limepokea neema ya ujazo. Asante kwa wale ambao umewakomboa.
na hata kuwafungua kwa madhabahu ya kishetani. Baba, kuna wengi hata wakifika nyumbani kwao, wengine watapokea, watanena kwa lugha mpya, wengine wakiwa jiani na wengine wakiwa kazini wataendelea kunena kwa lugha, kwa sababu ya common presence umejaa kila mahali. Mikono ambayo tumewawekea ni ishara ya kuonyesha jinsi Paulo alivyowawekea, kumaanisha wakiwa mahala popote, hiyo neema tumeshusha juu yao, watembee nayo, iwatokezee katika ujazo na kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu. Bwana wasaidie kuanzia sasa na hata kuendelea. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen. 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 Tukiwa katika ile hali ya maombi, usijidhalau kwamba haukujazwa Roho Mtakatifu. Go and continue speaking in tongues. Hata si lazima mketi, simama tu mahali uliko. Kuna watu ambao ningependa tuombe na wao, watu ambao wanafika katika kiwango cha kuomba, wanasikia wanatamani kuomba, lakini wakijaribu hawawezi. Anga ya maombi unakuta imefungwa zaidi. Njoo hapa mbele. In Jesus name. Jesus. Jesus. Tunaenda kutangazia anga kwa jina la Yesu. Haiwezekani tumtumikie Bwana tukiwa stress, tukiwa watumwa. Haiwezekani tutumikie Bwana tukiwa watumwa. Bwana tunasue. Bwana tuokoe kwa jina la Yesu katika mtego. My God. Jesus. Amina. Sasa tunapigana na anga. Tunapigana na anga sasa. Anga ya kupigana na wewe. Inua mikono yako kwa imani mbele za Bwana. Anga. Yes, kwa jina la Yesu. Oh my God. Hey, hey. Oh yes. Hey, hey, hey. Hey, hey. Jesus. My God. Inua mikono yako kwa imani mbele za Bwana. Na uanze kupokea neema ya maombi. Hapa hakuna kitu kingine, ni kupokea neema. Na kupokea ni kuomba. Sasa kama huko unaomba, omba sasa. Ombea hapa. Omba kwa jina la Yesu. Hakuna mambo mengine. Neema ni kuomba. Omba. Omba. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Tunaashiria neema ya maombi. Yes. Obeni. Obeni. Wacha mapepo wasikie. Unaomba. Hawataweza tena. Hautafungwa tena. Hautazuiliwa tena. Hautaona giza tena. Kwa jina la Yesu. Obeni. Kila moja anajawa na nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. Nguvu za maombi. Omba. Omba kwa sauti. Omba kwa sauti. Kwa jina la Yesu. Kwa sauti. Wacha mapepo asikie. Unaomba kwa sauti. Oh yes. Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Omba. Obeni. Fanya. Endelea. Obeni. Oh my God. Hautafungwa tena. Kwa jina la Yesu.
Utachanganyikiwa tena. Oh my God. Jesus. Natangaza utaomba usiku. Natangaza utaomba mchana. Natangaza utaomba ukiwa barabarani. Natangaza utaomba ukiwa umelala. Natangaza utaomba ukiwa kwa biashara. Natangaza utaomba. Hautazuiliwa tena. Kwa jina la Yesu. My God. Hautanyogwa tena. Hapana. Wewe ndiye utanyogana. Hautashindwa tena. Hapana. Utamshinda adui kwa jina la Yesu. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Hallelujah. Oh my God. Yes. Pokea. Pokea neema ya maombi. In Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you. Asante Yesu. Thank you. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana umewawezesha katika jina la Yesu. Walioshindwa kuomba wamepokea neema ya maombi. Walioshindwa kufunga wamepokea neema ya kufunga. Kwa jina la Yesu. Watafunga siku moja, watafunga siku 3, watafunga siku 7, watafunga siku 21, wataendelea. Jesus. Inua mkono wako kumbeleza Bwana kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana, maana umenifungua kwa jina la Yesu. Na kutoka leo nitaweza kufanya yote kwa sababu umenitia nguvu. Kwa jina la Yesu nitaweza kuomba. Nitaomba usiku, nitaomba mchana, na sitazuiliwa kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa maneno yako kwa jina la Yesu. Maana umewekwa huru. Amen. Umewekwa huru. Yes. In Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. Oh yes. Wagonjwa wafike hapa. Kama wewe unasumbuka, una shida ukisumbuka, unazunguka mahospitali, kimbia hapa haraka. Kwa jina la Yesu. Wewe mgonjwa na shida ya mwili, kimbia hapa haraka kwa jina la Yesu. Na upokee uponyaji wako. Tayari Bwana ameshughulikia hiyo. Kwa jina la Yesu. Haijalishi ni gani. Kwa jina la Yesu. Wewe anza kushukuru Mungu maana umepona. Bwana ameshughulikia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anza kuangalia mahali ulikuwa unaumia uone imepona. Imeenda. Imeenda kwa jina la Yesu. Maana tunaye yule anayetutibu. Yesu mwana wa Mungu amekushughulikia. Kwa jina la Yesu. Pona sasa. Oh my God. Pona sasa. Pona sasa. Magonjwa itoweke. Magonjwa itoweke sasa. Oh my God. Toweka sasa magonjwa. Kwa jina la Yesu. Vunjika wewe madhabahu ya magonjwa. Toweka. Asante Yesu. Magonjwa toweka. Vunjika magonjwa. Vunjika magonjwa. Toka sasa wewe magonjwa. Wewe tohonagia. Magonjwa na maradhi. Jesus. Yote yatoke kwa miili yenu. Kwa jina la Yesu. The grace of healing. The grace
of healing. Kwa jina la Yesu. Wachungaji tuwawekelee mikono. Maandiko nasema tutawekelea wagonjwa mikono na watapona. Exactly. Tuwawekelee mikono. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Waguze tu, waguze. Guza ukiondoka. Washapona. Kwa jina la Yesu. Pona sasa. Yes. Receive your healing. Pona kwa jina la Yesu. Tutawawekelea mikono. Nani mtapona? Pokea uponyaji. Pona. Pokea uponyaji. Pokea kupona. Pokea afya. Pokea uponyaji. Imagine dada umepona. Umepona kabisa. Kwa jina la Yesu. Mungu ameshughulikia magonjwa. Umepona. Umepona, umepona. Umepona kwa jina la Yesu. Umepona kwa jina la Yesu. Umepona kwa jina la Yesu. Umepona. Umepona kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Maana magonjwa na maradhi yametokomea kwa jina la Yesu. Yaani shetani anamuonea huyu binti. Shetani wewe ni muogo. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The devil you are lying. Shetani wewe ni muogo. Wewe ni muogo. Wewe ni muogo. Natangaza uponyaji wa huyu binti. Kutoka leo hatasumbuka. Hatasumbuka tena. Kwa jina la Yesu. Binti yangu umepona. Umepona. Kwa jina la Yesu. Oh my God. Reka yara bashelia. Manama yaretelia. Rabashelia talalaboria. The name of Jesus. Kwa mapigo yako Yesu, huyu binti amepona. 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 Oh yes. Oh, shalalalabo. Tumpigie Yesu makofi mazuri. In the name of Jesus. Uende ukisema umepona. And be healed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We declare total deliverance from any such or any kind of disease. In mighty name of Jesus. Amen. Mungu ainue roho za wengi kwa kiwango. We believe hii moto ambayo imeshuka hapa na neema hii ikazidi. Praise and worship team. Mungu awazingile kwa wingu la neema. May God cover them with the power of the anointing. Tunajua shetani alikuwa muobaji na muibaji akiwa mbinguni, lakini anawadui na sifa na kuabudu. Tunaombea worshipers and praisers wapeleke kwa kiwango cha juu. Raise them to the higher level for your glory and for your honor. In mighty name of Jesus. Waibaji wote wapokee neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki uongozi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tangu tuingie siku ya Alhamisi mahali hapa, Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi umetutendea. Wamejichosha kwa sababu ya huduma hii. Mungu, wengi wametoa fedha zao ili sisi tulale mahali pazuri, ili sisi tule chakula kizuri. Hatuwezi tukawalipa. Mungu wa neema, unayejua kuneemesha, neemesha kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea Roho Church hii ya Jogoo inaongozwa na mchungaji kiongozi Reverend Mwangi. Tunaombea Roho Church yote ikajae moto, kajae neema ya watu kuokoka, wazee kwa wamama, watoto na hata vijana, katika jina la Yesu. Wacha kuwa na mlipuko wa revival ya watu kuokoka
na kufunguliwa na kujazwa roho katika Roko Church nzima katika jina la Yesu. Tunaombea Reverend kiongozi pamoja na mke wake na watoto wake. Bwana Mungu kamlinde, ukawasaidie, ukawaongoze katika jina la Yesu. Kila ninakuomba Bwana ukamwinue kwa kiwango, hapa sio mwisho, bado unampeleka mbali katika jina la Yesu. Bariki hata mchungaji John pamoja na mke wake pamoja na watoto, wajalie neema na hata kibali, ufu wako unaye juu yao katika jina la Yesu. Tunakuomba kwa sababu ya Zakari pamoja na mke wake na watoto wake Bwana, ukawafiche, ukawalinde Bwana, ukawaongoze hata katika hatima zao katika jina la Yesu. Amen. Nabariki watumishi, kila madhabahu ya kila kanisa tunatangaza ulinzi wa moto, na hakuna madhabahu ya shetani itakaoinuka, itakaotumwa, itakaofika katika kanisa lako. Kabla tumeweka ukuta, mejawa na mafuta. Washirika wote wa Roko Church tunawaombea mpaka, uwawekee mipaka, hawatakamatwa, biashara zao hazitafikiwa, maonyo yao haitafikiwa Bwana, nyumba zao na familia zao na watoto wao hawatafikiwa kwa jina la Yesu. Tunatangaza neema ya ulinzi waendapo warudipo, Bwana ukawalinde. Tunakemea premature death in mighty name of Jesus. Hakuna kifo kitakachowaonea kifo cha mapema, tumekataa. That is not your portion. In mighty name of Jesus. Tunaombea wazee wa kanisa, endelea kuwatenda mema na kuwainua, hata machemazi, hata viongozi wa idara baribari, zidi kuwasaidia, hata watoto wadogo ukawakumbuke Bwana katika jina la Yesu. Na kwa ukarimu wao, kwa vile wametufanyia, Mungu naomba Bwana wetu, hata wao haya mafuta wameheshimu Bwana, wacha iwaheshimishe, wacha iwainue. Kile wametuheshimu Mungu Bwana, sio sisi Bwana. Apokea nabii atapata kukalimiwa na kipawa cha unabii. Wacha wapokee baraka kwa sababu ya ukalimu wa chakula, ukalimu wa vyote. Mungu ukawajalie neema, hata waliopanga mipango hii na kamati yenyewe ukaibariki, ukaitende mema katika jina la Yesu. Tunaamini umebariki kila branch, umebariki Roko Church, umebariki chochote kile katika jina la Yesu. Tuliwacha kanisa mikononi mwako, tukijua hakuna pepo ya tauni hii itanyamazisha full gospel in mighty name of Jesus. Kwa sababu tumejazwa na tutaenda kwa mkutano wa Injili, tutangaze makuu yako. Tuomba hiyo tukijua kwamba umewabariki na kuwatenda mema. Kwa jina la Mungu Yesu Bwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Pokea neema ya Bwana. Let us appreciate our God. Nimkabidhi mchungaji Kulia tu auliza swali. Kama uko hapo ungetaka kuokoka, njoo hapa tukuombee wokovu kwa jina la Yesu. Uko hapo? Unajua haujaokoka? Wakati wengine wanapokaa chini, si ukuje tukuombee wokovu? Nani huyu ambaye angependa kuokoka? Tumuombee wokovu kwa jina la Yesu. Good. Turudishe mkutano kwa uongozi kwa jina la Yesu. Basi tutaondoka, naomba mtupe salamu za kupeleka kwetu.
kwa jina la Yesu. Bwana awabariki na awalinde sana. Asante sana. Basi Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Tumpigie Mungu wetu makofi. Unajua tusikae kama watu wamenyeshewa na tumepata baraka za Mungu. Wengine wamejazwa Roho Mtakatifu, wengine wameponywa. Sifa zote ni zake Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka niongee machache tu. Maana ndugu zetu wamekuwa hapa pamoja nasi tangu walipoingia, na wale wote wamehudhuria ibada hizo. Najua hawatabaki jinsi walivyo. Na wewe umeingia siku hii ya leo, hutaondoka jinsi ulivyo. Bwana pewe sifa. Tuwapigie makofi jameni. Ombi letu watumishi wa Mungu, Mungu awarinde na Mungu awatende mema, haswa katika huduma hiyo. Maana nimefurahi sana, maana ninyi mnajua taratibu na mwelekeo wa kanisa la Full Gospel. Ombi langu nikiwa mchungaji wa kanisa hilo ama msimamizi wa kanisa hilo, katika mahali mnafanya kazi, Mungu awainulie mipaka. Mahali mnakaa pamoja na familia, kwa niaba ya kanisa hili, Mungu abariki boma zenu na watoto wenu. Na kwa sababu hatutakuwa na mambo mengi ya kurejea ama kurudia, ombi letu ni ya kwamba ikiwa mtaondoka, unajua mnaweza mkageuka mseme mtu hapa kesho, na tunaweza tukakubali. Mkifika kule nyumbani, mtujulishe mmefika. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo tuna jambo la kumuinua Mungu wetu, hata kwa sababu ya mafundisho ambayo mmepatia kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu, Mungu awabariki. Nataka tusimame ili kwanza tuwaombee. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, twakuinua maana wewe ni Mungu unayekaa katika sifa. Ulijua na ulifahamu hata kabla ya misingi ya dunia hiyo kuwepo, ya kwamba tutakuwa pamoja na ndugu zetu na Mungu wa mbingu pamoja na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ninakuomba nikiwa mtumishi wako Jehova, ukawarinde, ukawatenda mema. Yale ambayo wanayoyahitaji Jehova, ukawapatie katika jina la Yesu. Wakati huu, maana ni maneno ya mwisho tunayonena siku hii ya leo, watakapoanza safari na kuondoka, Jehova ukawarinde katika barabara zile katika jina la Yesu. Kila mitego ambayo mapepo yanaweka kwa njia, sasa ninaivunja na ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Na watakapofika wakiwa na amani, sifa na utukufu Jehova zirejee kwako. Ninanena baraka kwa ajili ya kanisa la mahali pale pale. Ninanena ushirika wa Roho Mtakatifu, jinsi walivyoongea na wakakubaliana na hata wakawaachilia ndugu zetu. Jehova ulibariki kanisa lile katika branch zote wanazozihudumu, katika Roko Church wanaoihudumia. Mungu, na ukajulikana ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Wakati huu nikinena baraka, maana wanawake na watoto, wabariki wale wake zao, wapatie baraka na amani. Amani yako itamalaki boma ile. Asante kwa maisha ya watoto wao. Nimewafunika na wingu la baraka wakati wanapotoka na kuingia. Jehova urinde watoto wa watumishi wako. Asante mfalme wa rehema, maana hivyo ndivyo umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tukae chini. Nataka nimkaribishe ndugu wetu aweze kutupeleka kwa sehemu iliyosalia. Karibu ndugu yetu. Mungu akubariki. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Tunasema asanti sana kwa sababu ya wageni wetu. May God bless you. Tunasema tena na tena, tunakosa mambo ya kusema, ila tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana na wazidishie, na mkienda mpeleke salamu zetu kama LCA ya Jogoo. Tuwape salamu nyingi sana, mpeleke huko. Mkienda mfike masaa ya asubuhi, waseme namna gani kwa Kikisii? Waseme namna gani? Nataka wasikie. Hiyo labda mtaandika kama mtashika saa hii. Waseme namna gani? Wakile. Na wakifika jioni mseme wailile. Sawa. Msisahau kusema namna hiyo. Hiyo ni salamu mmetoa LCA ya Jogoo. Mkifika asubuhi mseme wakile, mkifika jioni mseme wailile. May God bless you. Msisahau namna hiyo. Hiyo ni salamu za kutoka hapa. Nafikiri ni mzuri namna hiyo. May God bless you. Tunasema ni asante. Kwa wakati huu tunataka kutoa sadaka zetu kwa sababu ni vizuri. Kwa hivyo jitayarishe na fungu, sadaka, shukurani, dhabihu, zote sadaka zenye umekuja nazo tayarisha, kwa sababu ni wakati mzuri ili tuweze, ukiwa na ribuko pia nadhiri zote zenye uko nazo jitayarishe.